السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: ادعوني أستجيب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله ونام وتكوف وإسلام وإيماني usiku wa leo mrungu jo shangaya haukaka na huisha nrongozi nji zijo unji ya buhari zitijo lata minuiti zitijo lata segondi ndotonja direct wala karitina wakati wa ulinda wanru waje wa ishilie haina mrungu jo renga obahanu ya jo wahi izo ya jo urate ikeda rasahi sangujurdia buwe ya ishilie ndeze eri ishirini au ndeze nyakati ishirini vokao mruye womba duwa yeduwa yukubaliwa direct. Haina duwa ujo uomba bumzaze, bumbaba, bumwana mshohangu. Profite ze nyakati ishirini izo. 20 heures. Nyakati ishirini. Ngizo kalite ishirini uende ujo. Ziprofite. Rekango rengo zembili, rekango rengo zendaru, rekango rengo zontano, rekango rengo zokume. Wende ujuu, umuhimu za nyakati zinu, haina wakati yabo mjoka unika hadithi ya mtume. Au unika yuze masohaba wa mtume wakaya wazamba. Haina wakati yabo ngojuishilieze hadithi surtu za mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Aizo yabo haina mwanadamu ngebidio yafanye haina zofanya. Haina mwanadamu ngebidio yafanye haraka tena yafanye haraka. Kabati ya udolata wakati wala ya ulata segondi na ribeze renjie wakati. Randise ila darasa buwatukufu wa kheri. Haina mzimandasi ya beze ya kenti ya plasi ya hake. Ritijole tare, ritijorenga wakati deja ngasina wakati ronao. Deja ngasina 20h23. Deja 20h23. Yabu ngasina 20h23. Yabu kabati wakati wa udo linda wandru au rilinde segondi. Kabati ila ya udo homo randisa wakati kawusawuja lazima randise direct. Watukufu wa kheri ekamsanga ni tayari nga mjube za mnambio kabufundi leo randisa na kabula. Lazima ribeze rudu randisa na kabula. Randise ye venturi ve ili ribeze ritimizi na kabula ava ya he magharibi. Iri undiheri sa ritimizi zenrongongizo bardan wasalama zenrongongizo normali ngizo njema njema. Ya wabasa nga mjoweza mjiti mteze senturi za hanyu. Nga mjoweza buwatukufu mnijulize eka msanganyi tayari. Bismillah. Nga lindo niwone eka msanganyi tayari buwatukufu. Ilina ndise zila khabari. Ntuanza nlete, ntuanza nrange wakati mwinji. Haina mrikawo hasa hawahi ya partaje darasa. Ya beze ipartaje hasa ya tena. E ya tuwa hiya ipartaje na beze ya partaje. Fundi andisa zenrongo nga muandiso zi khabari direkti. Sha rahane jandisa. Usiku wa leo mjomnika ni surprise ya hello kali ya kalisti ikao erdarasa ngari hulao. Mjomnika ni surprise exceptional bofu yote surprise ngari juao hamba ngari hulao hakenzimili. Yani ero tulia wantile fijo surprise. Nga unrongoza kenzimili da uwe utulia wantile fijo surprise. Nga mjomniki wayo leo ulawana neze khabarizo. Watukufu haina mruna vezeti ya komantari ya mbiye uwanruwa heda rasa ukana inni uhabuko mfilahi. Je vuzema grace a Allah subhanahu wa ta'ala. Ngani mwanzoni nyonti pia hasibabu ya mnyezi mungu wa ta'ala. Ya wabasa risangar njia uhonziani risangar jusawi la voli ya voli sange juhawa. Nartoe fatiha bufundi leonga we rapid we risar change metodi kabati ya udo leta no vura no class direct karandisa na rinje direct karmwe darasa na randise temu ya juu iparisandizo ya juu irate guda jadu ishile video apre ya dore jezazila ya rate bofu yetu wefatia mnyezi mungu arnike zakhir, mnyezi mungu arnike maisha mema, mnyezi mungu arnike unono, mnyezi mungu arnike bahati njema, mnyezi mungu narjailie rikaye wanru wambewoni, mnyezi mungu narisamihie madhambi ya hatu, mnyezi mungu narjailie rikaye wanru wambewoni, mnyezi mungu narisamihie madhambi ya hatu, mnyezi mungu narjailie rikaye wanru wambewoni, mnyezi mungu narisamihie madhambi ya hatu, mnyezi mungu narnike zakhir, mnyezi mungu narnike shamema, mnyezi mungu ngari mumbao ya utina zimshindao, mnyezi mungu ngari mumbao ya rinike maisha mema, mnyezi mungu narinike bahati njema, mnyezi mungu narjeli ya rikai wa andru wambewon, mnyezi mungu narjeli ya rikai oharemwe listi ya huwa andru wajoka unjia
maiembe boya hahe Mwenyezi Mungu akubalie zile ibada za hatu, Mwenyezi Mungu akubalie zile ibada kaundo razifanya, Mwenyezi Mungu arisamihe madhambi hatu, Mwenyezi Mungu arjeli rikai oharemo owaruma wahahe kao ngujo wasamihi ye madhambi uende uanjie oharemo iembe boya hahe inna allaha ala kulli shay'in qadir watukufu na rinjie oharemo edarasa ngasina mwandrikao wafiwa ngasina mwandrikao wafiwa ngwajuri samihi ngarjo watolea ifatiha inshallah taala maudu Mwenyezi Mungu ya warehemu ya warehemu Mwenyezi Mungu ya warehemu ya jailie wafuwa hawe kengwa uharimwa iye mbebo ya hahe Mwenyezi Mungu na warehemu Mwenyezi Mungu na warehemu ya jailie ikaye wafuwa hawe ngwa uharimwa iye mbebo rawo rowafu wa hatu uansipia ya wabasa ntutaha nende hule wala ntutaha nende segondi bismillahirrahmanirrahim fundi njia uharimwa edarasa Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam Allahumma Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina azab an-nar Allahumma Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina azab an-nar Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil-muttaqina imama Allahumma ya mujib ad-da'awati ya qadhi al-hajat ya dhal-jalali wal-ikram nas'aluka Allahumma al-khayrat wal-barakat wal-rizq wal-sihha wal-afiya Allahumma ألف بين قلوبنا وسجل لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا إنك على كل شيء قدير أما بعد وتكف غمانديسو لفين أور غمانديسو نمرو أه بسم الله الرحمن الرحيم نردو نوت غمينا تلفون سنجبان أمدوانغا لازكومان تيري إشيلي إكانغا منوتي وزنرونغو غمانزو مبز منوت بسم الله نمنوت نمرو أه Haina mahala pa nunjo mvumbuliani ngiyo na hadithi ya mtume au masahaba wajoka ugeleza ze habarizo. Isheleye utujo shangaya. Veza udonote. Ngasina plasi 20. 20 Lera au masaya au wakati 20 ikaw mriye ombadua mrujibulo. Awukat ijabatu da'wat. Au saat kabuli dua. فيه أوقات وفيه ساعات لإجابة الدعاء لقبول الدعاء لزئر وكاو منرو يوكباليوا دعاء حركة كجنبلو كوكتون رجوان بدو وكنا وكباليوا لا هنا وكتو جوان بيو خير مغنغو هشي شأزنيا كاتزينو ولوانا نزي حديثي زو مستجاب نغاوي كاو نغمجوزي شيا وكواتا كجنجو شنغاي Ngabu waparozishia, ngabu wakukujazishia hata leongo juzishia. Ili udonote uprograme rawe remwana, remzadze refami, ubeza ujulizeze jamaa. Bismillahi bufundi inaribezera nile. Garandi sawo iye numero 1. Imanangalie harimwa edarasa banu, ekanga mwishia onro, ekabanyo video. Ngehea onro, eke imaji. Ngejao, mwanzo niwone, bismillahi romada numero 1. Garandi sawo, ngamono banu komantari, bismillahi owanro beseye, wasangwa wanao. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tukanza ni hakikishe. Ni weneka nga mwonawa. Eka msa mpartaje video haku. Ili ni kesuir. Nga mwona rumaza komantari ban. Masha Allah, Masha Allah. Sabie, fundi, komans. Fundi, andisa ze khabari rendeleye. Yedarasa ngendawa ketu begi ohangu. Eka nge begeo. Yabo mito ona hunu. Yabo sonti pia sito hamba nge begeo. Sheka nga mwomri begeo. Abo wondua ye wa yeche raha. Shasisi raha ketu begi ngendawa. Bismillahi narandisa e numero 1. Fundi weza wandisa numero 1 utijorenga wakati bismillah na randisa numero 1 watukufu na randisa numero 1 ye numero 1 alwaqtu baina aladhani wal iqama bismillah alwaqtu baina aladhani wal iqama satandisa alwaqtu baina aladhani wal iqama premier place pour faire dua maqbul Ndi antr ya he adhani ne ikama. Ikan rasa wadhini. Ya prelu adhani. Wauka 15 minuit. Au 20 minuit. Nge wandu wakimu. Ukimu safediri kuwa. Ukimu deile mtu angia warume swala. Deile mtu ala guwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Deile ukuwa mashadu la ilaha illa Allah. Deile ukuwa mba kadikamati salatu. Kadikamati salatu. Yani swala isaihimi, swala himi mtu angia. Kandungo msiri na rodungo kimu. Shamu wanamisha yu kado kimu na uwadhini. Wanamisha kado kimu na uwadhini. Hato kimu wanamisha kado kimu. Kwa katohe swala uja wanro uwadhini mrutu swali. Simpaka udo uwadhini.
bade karu go jamaa on ruwenji thalani go jamaa wa naume wa namme go himaya wa kimwa wa wadhini kangwanz shots obligatory ya wadhini ho dawe ikandwa sa wadhini ho msirini bas bazilongo zitosho ikandwa sa wadhini ho msirini sheka wanzo watoto wa dozo yakapata tabu sha mwanamshe kaduki alafu dubuhari mwe adhani ne magharibi aina dubu adhani ne ikama ndio ya mwando haina duwa ujwe huomba buhari yabo mtume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harumu hadithi ya Anas ibn Malik mdonote hadithi ya Lawan na Anas ibn Malik mtume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo kana la turaddu dua baina al-adhani wal-iqama subhanallah la turaddu dua baina al-adhani wal-iqama هرم حديث متوم زاديث نونيكا وزنو بي زنو حديث صحيح زنو غزار مي بخاري غبوزلو هرم مي مسلم غبوزلو هرم مي الترمذي مي النسائي غبوزلو هرم مي ابن ماجه زو حديث صحيح زاديث نونيكا وزنو بي تري فور حديث يا موندو دي بين يا هي اذاني دو بخاري مي اذان اقامه متوم هبندني لا ترد الدعاء يو كاي رجتوا يو كاي جو رجتوا دعاء مرو ياي وومبا Antri ya he adhani ne ikama. Dubuhari. Ikandwa sawa vini. Yeze 15 minuti zila nroli nda wakimu uswali. Bahide ze dakika zila, zila duwa ujohi womba, enrejetable. Sema kubulu direct. Enrejetable. Makbul direct. Numero msamnote. Fundi, narendeza tuarumu ya bili. Kabati za udoro, kabati za urepete wala za henda. Narendeza tuarumu ya bili. Msamwele wa ya mwando, gawene shansi ranguleo, eka ujua kaundwa wadhini, bofu eka mduka tu wadhini hoda honi, tuangalaye uri. Tuangalaye uri, urengeze 15 minuti hizo. Je, eka mdunga wadhini yu matala. Yabo 21, 15. Dedemna antruo, wa wadhini, wa ukimu. Zorenga wangaloda kwenye kalandriye, eka wono wakati wake adhani, urenge 15 minuti buhari yabu. Yoke juka plus ya 20 minuti. Yebaina ya he adhani. Ne ikama, yoke kirike plus ya 20 minuti. Yoke juka plus ya 20 minuti. Kanrasa wadhini, wanurenga 15 minuti o plus 20 minuti. Bas. Zahindrini, wanurata waze, wanurwalekeze, wanurukwadu linda, wanuru wakati mwenje kanrasa wadhini. Kando sawadhini ya vuhu sana sawadhini. Ayuzo yondo wakati wa mwando, ikaunga nzodo profito wakati wa, wewomba dua, wewomba mnyezi mungu, ya hunike zahiri, ya hunike kabuli, ya hunike zihajaza aho, udomba mungu, wanadaki kawawo, utuafangili mzaha. Numero 2 fundi, narendele numero 2. Inda rafail adhani. Ya mwando tunika hadithi ya Anas ibn Malik, sahaba mtume. Afasa inu numero 2. Yeur. Neze nyakati za vili. Mrakuu kubali wa dua wakati wa vili. Inda rafi al-adhani. Ndo wakati adhani iwadhini wao. Inda rafi al-adhani. Yude nimerote. Basa njarumu nimerote. Wakati adhani iwadhini wao. Ula wakati wakabuli dua. Zedua zo kubali wa direct. Subhanallah. Kwa ujo uombeke adhani ngeendao. Basa dua yu. Shauti ni wazi, udore pete izwe mwadhini yambao. Ikama thalani huti ya montroda honinge wadhiniyo. Ikangu ishiyo adhani. Bofu yeye umesisoma la honi mratu isha adhani. Tsoti ya montro za wadhini. Kose mratu ya ze machine special za wadhini hoda honi. Mtojua tia machine special. Yudo wadhini hakulo wakwa. Hudungu, yukiri, yukiri. Kwati mshikiri. Reka radio ukazi wakatu hai adhani. Reka televizyon wakati wa adhan. Reka wewe uregle ye montru. Reka uregle. Gizo namna iyo. Mwimunde adhan. Wakati adhani wadhini wa. Hayuzo. Iyo dimratu jambo ka Faransa. Wafundi mbukatu isha adhan. Ashe. Yabu kutu hanza wishi. Kutaha wavuliki. Be eka utaha. Iyo vero. Ata marche sole inga zihuzi wawo. Iyo vero mkani baraka. Eka utuenda uhulu. Iyo vero uja ukazabu bandani. Hini wakati wa adhani wa hijetu wadhi. Sefero sefavran muzisoni. Nambeza mnijibu ni wane reponsi yavo ili njo ujoharimu ya parti ya biti. Shamjo towe hadithi ranzi ngeni njoharimu ya parti ya raro. Hizo, zevre use pavre animuzisoni mna kesto. Zo kwele ura, uka wana mashino ongu awo, hata zemonturizo ngizo, ngazifata kenzero.
atangabo za diero izo ngabo mem za diero ngizo za diero ngizo mruto jua kahulu henda kaza wabandani izo ni muzisoni ngabo tawale watu ya GM ngamono hunu honseni hunu warutsa wanu wani soti ya ZGM kabufundi wizo kweli ngizo amunutsa wanu mbo kana ngizo ngabo ze hata ze Muslim pro na izo pia Kabaze Muslim pro za ukaza zinogo pia hii ni wakati wa adhani yoto wadhini kodahoni wanadamu ambawi sevrebu fundi ngizo ya ututa havuli ki adhani waka tuhanzi. Shaiyo diero mrungu tohula mraka zoda honi reka monturu reka mna tablo wa udo wadhini tani ya wadhini haku mrisha Allahu Akbar mrisha haku. Aizo wa islamu orisarelewa enukto hiyo ya babasa narebezere ndeleye msamuelewa lesu alaili. Haizo Yesu alailonda libi mtume sallallahu alaihi wasallam ngurambio ukana wakati wahi adhani wokabulidwa. Sabarindini mtume sallallahu alaihi wasallam ngurambio ulawana na hadithi ya rengwa ni Muslim. Hadith ilawana na Muslim, rawahu Muslim, yani rapporte par Muslim. Hadithinu ilawana na Aba Huraira. Sahaba mtukufu uhirwa Aba Huraira. Radiyallahu anhu wa arda. Aba Huraira ngurambio kana. قال النبي صلى الله عليه وسلم نقول ليزو أبا هريرة نقول ليزو إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان إكي أذاني عنديسا شيطاني ورميو أتالا أكو كتولا كبول الدعاء حين دو وجوه يوم ألا في أذاني يوتابيش الشيطان يوهم رما با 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 يدوم باسو باسو ألا في ورمي عندي دهوبي عندي هم شنان هم رباني تواليت Ike adhani ya ndisa. Wambilo ke adhani ngyo. Masalani 21. Na se 21. Ze 5 minuti. Zahe adhani ila. Shetwaniye kakawala ulio. Yehu lawa 5 kilometre. Yenza humsha nani. Waka huna ndo huluma zetwani. Hauke adhani yuhu mtabisha. Alafu madama ya mazetwani. Wenza humsha nani pia. Wamahala ulio malaka batata shetwani. Bahidu wetu kubali. Weni duwa wayuomba. Wakati adhani ya ndao. Wakona harama shetani wenzao. Kama tukutila ta shetani. Ungawe na malaika waruvu. Hate shetani ulonai. Nguanjuhu mshanani pia warambi watao. Hate mna shetani wahangu. Ungucho rambi anjo mshanani abu anda ranzi. Amba timize adhani yo ranzi. Hisi. Geni ureje yao. Na harama iblisa ni mazeto na uta. Juhu mrabani. Ayuso. Yoni mana buko wakati wahi adhani. Wakabulidua. Yode ni merote. Hayizo wakabuli dua. Fundi endele hadithi ntimizi. Amwendele hadithi. Hayizo adbara shaitan. Ekai adhanija. Yandisiwa shaitan ya urambio hatawa. Fa idha adbara shaitan. Lahu durat. Hata la yasmawa. Shaitan ya urambio harengemi hono. Hakazako mashishion. Habaye mashishio. Ili yatigwishe adhani. Hata la yasma yatishe adhani. Yuhum tabish. Hata la yasma atavidhi. Ili yativulikia ya adhani. فإذا قضي التأذين حديث عن لازم بهريرة إك أذنيسا شيطان يورميو هبزة حاجة يرنديج يجياتين مرتربل مراتي سؤال يبزة حاجة تمر فكر أولال وسيوه لا ولا مف نفبل يوندا لما نبغى كهوش هذا المرتب بزة جهة وزارة أذنية جاهز نبزم كزوانا إندني ولا ودهون وهي أذن Ikawishi adhani ya ndisa ujuhi. Wandiso mbaze duwa na utawaza. Utawaze, utimizu, udombaze duwa ya rahe adhani kejesa. Veza, ujuhi kwa kate adhani ila udombe laza kabarza. Na uvoshelea zile muadhini ambao. Tumende hamba. Ikamba Allahu Akbar, wambi Allahu Akbar. Sheka hamba haya ala sala, ujamba la hawla la kuwata ila billah. Ikamba haya ala fala, wambi la hawla wala kuwata ila billah. Yezalunga abu udobo shelea inamna hamba. Utovolishea uvolishea inamna hamba. Bandi makalima yao haya ala sala, haya ala fa udomba la hawla wala kuwata ila bila. Haya ala fala la hawla wala kuwata ila bila. Hayizo watukufu ya wanganzao mria juwe. Hei wakati wahi adhani. Eka usawandisa mrabe za juhe yende ya tawaze ya wambeze duwa haukema ze tuaniwa sawa utawa. Sababu ndi eka umidze adhani hisa ngojo timu. Haukema ze tuaniwa kaho mshanani. Alafuwa bali ya pisansi kwa juhu jawahutie ulemevu na fatigue. Basi kuna usu wale suwa la ilandu. Mwajuka fatigue ndondondu. Mtu meza ujuka wakati ula direct. Subhanallah. Hayuzo lazima ili utijoransi yonde nimerodwe. Kasari mwelezani ili wakati adhani iwadhini wao. Na abu maskini na ntimizi hadithi. Subhanallah azim. Bofu meza wende ili nimerotuwa. Tamika mwendu. Namba kabati repetiso wala ndini. Garandao direct. Bofu meza unja rumetuwa. Tamba mjo. Shamengo ni mumsuiba mwele kafa. Ngabu wanadamu mazetu wani. Mufunji, mkukwanzaishi adhani.
Yuwa dranjo malahoni. Oh, imontreyo, istabisha wantu nadhaniyo. Basi vanurende ya shetwani. Sababu mraka ujalolwa ni shetwani. Bumana mshuhangu, wanulolwa ni shetwani. Ikimrumao, hamba utikaze montru ya adhani, tiduendo dahoni mwishia. Yani yuhu mdranje adhani. Yamu mimi hakika, anzani kekler, shahakika wo mrumao wo shetwani. Kwa hiyo hadithi tainu, hiyo hadithi ya mtume. Aba Huraira hadithi ya rangoni muslim. Hamba iki adhani ya nisa adbara shaitan. Hata la yasma. Shaitani ya utala. Katavu liki adhani. Mana adhani ya humdranji. Ya utala. Hey, hey. Wait. Mwanturu ile isidranji mtu vale. Adhani ile ya boli. Hey, adhani ile ya boli. Hey. Basi mwanturu yo. Basi rina mwanturu siju wakatoa swala uja. Basi mpaka uchokaza. Shitu vale iduwa dhini boli. Salona chini. Basi vanu mtume wangu wa shetani. Basiva nuwa shetwani. Hai. Alafu watukufu uwa kheli kamjomu ni sami. Narvezere ndele. Iyonde parti ya vili. Ukana wakati wakubali wadua. Duwa kati adhani iwadhini wawo. Mtume sallallahu alayhi sallam. Haileze ukana imazetwani. Uura mbiyo wantipia. Watawa. Haizu awa ngawelibru. Ngawelibru. Zedu ojo umbu wakati ula zoma kubuni. Narinjo harimwa inumero 3. Fundi njarumu inumero 3. Ngamjarumu inumero 3. Sharane janjarumu inumero 3. Animuzi soni. Minasuala mtiti. Petite question vite fait. Sola titba, vitfe. Dali, mna kesti mtitana muzisa. Eba nunyi nyi buatukufu. Enyi doo ono wanru. Wadungo kaho mshanani. Wakati wahi adhani. Je. Ilo kafa. Wakati wanru wawadhini yu mruka doko mshanani. Mruka doko mshanani wakati wahi adhani. Je. Ngawe na risk. Ya he memori ya hui trublewa. Ngawe na risk. Utapewa ni mazetwani danje ngawe na risk ya kilimenge ngawe na risk unje wade wa mazetwani ngawe na risk wangamiziwa ye sante yao ngawe na risk zemvuza hako za kimwana mwana na mshe au sante zangamie ngawe na risk ukomelwa ni mashetwani mendambo mas kama sali ladhi yatakhabatu kushetwani minal mas ngawe mazetwani wako ukomea mru yende kura na suatu lbakara yekawa tushe mru mruka na problem. Hindi ni ujufumo. Ya kilio utawa. Mraka dada. Imwana ulaka mwema direct. Mwana ya menye akili. Bo eza jirenda zi. Ni mwana. Harende. Harende hamba daba. Mbaba. Harende. Nguto jitesa. Atasyo. Nguto jitesa. Atasyo. Mwana nguto jitesa na urenje. Yarende jina ujina ulila na ujivura wa yechirenda je. Atasyo. Na boyo nganzo duwa special. Eka mru harama ni mazetwani homshanani. Werema ni mazetwani homshanani. Wahutushe homshanani. Yoka grave. Yotse, yu haina fundika nato shinda ya towe problemu. Tena msumutu nuhambie. Wallahi la azim. Ngojo zunguli ya mafundi shihwi na jana. Mil fundi. Ngojo husome ya shijabu wa huzunguwa. Ngojo nda wane madoktori wa roho na nafusi. Wa husome ya mafundi 20 million. Iyo sepa nemporto kia joshinda utowe problemu eka utushe wani mazetwani homshanani, homrabani. Iyo nganzo mru special. Ujue tartibu nenamna ya ugabili ye mas. Okambe nambo mas. Kamathali shetwani ya takabatu shetwani mas. Nizi mga kofumbu anru wakodo laze riba. Eka mga juhawo makaburini hawo. Ngwaju ulataze kaseti wakiwa jufumo. Hama mri ya kumelwa ni shetwani. Yende Kurwani suratul Bakara. Izo, sikadani wambie. Eka huzisa ngwaju ambiwa. Esheleye, bangwaju zungule utaye mafundata ngwaju lemewa. Ngwaju lemewa uzungule uzungule. Yetele na mru. Yaganzo mru maksusu, ujuwe, ilmu, na jawu, na aya, na namna, na ugabi. Shatele ni mru. Ujitabisha uzungule uzungule. Mna wane uzungule, ngwaju uzungule. Atabasi. Izo, mru na tahadhari. Wakati wahe adhani mruka doku mshanani. Ambiyuwa na hau. Enterdi. Mtidoku mshanani wakati wahe adhani. Ya zuhuri angaliyo wakati wahe adhani. Ikalandiriyo dahoni. Ilansiri angaliyo wakati wahe lansiri. Angalaza nyakati za swala zontamu ni adhani ngeo sangabi. 21, ngeo 17, ngeo midi. Uwana hutu wabulu anju mshanani wakati wahe. Atasyon. Linda rangu. Je wakati wa adhani mruka doku mshanani. Wakati ule mtume hame emazetwani pia ngwarambiyo. Ngwarita wawo wenza wa mshanani. Yabu yambu wakafoyaj. Yuhambu wakafoyaj.
mashetani wasangu harumakafoya jomshanani. Husanga waweche, hunjiliana na grupu ya mazetani wa depanse 2000. Hauke mazetani pia walode honi mwaru hao. Waloho salo, waloho paren, waloho nziani. Haina mrugu tamba mshana ya njia buandai. Hati adha ni hise warua. Yabu haina mrugu tamba mshana ulo karibu nae mazetani. Walo harimi majirani, walo zekote, yema vwazen, walo haina shetani ulo karibu, muta humshana ni anji. Haizo weku tujua, ewanja wangabu ha humshana. Haizo, mruna tahadharu natifanyi mza. Wallahi ya kahuzi isa mru, ishelea misurika wenji kwa jaka ujua leye suala linu, shaba hanga mjuu zijua, mruna ambia bofu anja kwa zijua, basaba hawenji mwajaba wei sevre kwa jaka uzijuka, wakati wa adhani, mruka doku humshana. Tahadharu, wenji mwajaba anja kwa ujue danje, na kufikiri yon tungo simple, no yuti simple. Wakati wahi adhani, mbuka doko mshana. Beshwa kutuishe adhani wewe, shamro kontroke adhani, yambilwa sangabi, 5 minute, 10 minute adhani yu, ntinji mshana niyo. Emwana, utimbula nji mshana niyo. Atasio. Wenji kwa jaka uzijuu. Aizo, yonde namna na kanzani mwelezeni, buwatukufu, mriya tahadhari, na wekati musadini mshana, ilinjo ujarume yenuk toraru, o mahala hararu, duwa yiko kubaliwa, rahane janjarume partiyara, ekati musadini mna suala mtitiyaku. Yonti pia nga mjoujibu. E uparone mru ya remwa, ya njawadi humshana, ni namna ya kuka? Parone. Wasawo tso hufa. Kakatunda mru ya msumea. Yosepani portu, itine na mru. Anza uzise, tartip. Yetindo kamura jabi, bafu minga mjua uzunguwa. Kujua uzunguwa. Yetine na mru akujua fanya. Utawe mru mas ya tushe wanishitwani humshana. Yunga nzua ilmu. Special it's the karanga unamsoha fonde ukantu somo no yonga nzo ilmu na strategy nkali tena ulemewe shehitwa urenge desordete za kamili hoito oui tena nganzo ufanye dua ujiprotege rans nge witowe sinonge jo hurema wewe kanga we faible je oui ngamwesheleyo mru shantsi Wakaya ukarimwa zidara saba ni yudunga. Moto wa kheri. Yudunga zidara saba tuvani. Moto wa kheri. Mashallah ya ustadhi moto wa kheri. Banyo yudunga zidara saba mwishile. Haparona mbiye. Ukabu funda muna towe mru mazetwani ya lonayo. Bufundi inga mjuwezi. Aya mjuwezi loko pia. Samba yungo juu yoshetwani ndini ukanabaraka. We. Samba kutawa. Wawuzi sana hueleza zina mna. Utijuone kanga we. Ukunu uzi sandro na kwambia. Habo fumika mshino za darasa nga mifundi. Tabe, bismillah, mashallah. Umoto uko kabala nume darasa, udu nge darasa, nonzo mfumbua. Habo si rasa jijuwa nge harume darasa. Basika tujuu kabala wale shetani imrame. Imrame humshana. Basika ende, wallah. Kani mlavyo. Imruunga harume darasa, we udu nge nusukusha kushuri, udu nge darasa. Wallah. Ye nso abili. Nso wena mafoto, hazimbo uso. Mafoto. Tuna zimbi. Avimbi masavu. Tuna zimbo uso. Hazimbo mato. Hazimbi haradeji. Hamamura kubuwa. Hamamura kufufulwa. Nso umona nibesha mesaji. Fundi haa. Taa lapitali vani. Lapitali. Tihantua lapitali. Haantua lapitali. Tamuantua lapitali. Haba tihantua lapitali vani. Haantua lapitali. Hanzo la pitali, timuza watu la pitali urende. Sikanza nende natuya la maseto anibasi, yani timizwa. Nto zimbiswa, zimbiswa. Wawusone, shahitu atitimu ba. Sambe, njambi, vanumura tito jire nde waka ungo jumso hafa. Basi, ungo jende wa itowe, kutawa. Basi, wambio kakuja wanuzisa, na hueleza, zetarati, utende huja ngamizi. Bajo, nukono mjuu, tabaenda. Basi, wallahi lazimu, emoto uonge vano, harumweze darasa zinu. Tamba zimbo uso uzimbi ne matu na hama mdika ubiho, ahanto ulapita latimu. Ye bahati na kuyatuhufa, alhamdulillah. Watukufu, wakiri na rendele. Aizu ani muzisoni, besenga wa mrabojona mbio kabufu uizo koli, yeka uparona mru ya kumilani mazetwani, hawia hawaho mshanani. Ui, waka mazetwani ujuare mme mru hawaho mshanani. Alafu mru hawu, basi uwadi wandiso mshanani, uo nganzo duwa spesial ya 2 hours de temps. Yoke tukari, bofu, mimi nga mjua arrohmani, rohmani. Bofu mamjua jenabe, subhanallah, subhanallah. Iyo nganzo 2 hours de temps hotowe problemu. Na wati dehene mru dushende itowe. Uzisa wambiwa, mru ya waho mshanani. Mtu awa, aglisehe mrabani awa.
uzisa inamna kukaya. Kujua mbilo inamna uzisa woda kwa niwa mbilo kaulahara umshanani. Kujua mbilo. Remha umshanani ni mazito wana mremha umshanani. Danje, yunga nzo speciali utijujitabisha. Hizo nga nzao uzise, ujue namna ya ureglist ya soiyo, utijuyensha tautabia, ujoja kujangamiza, imana yu sepa nimportuke. Watukufu, narende uharimwa iparti ya raru. Narende ya uharimwa iparti ya raru, ikawo yu kabuli dua. Na hivi, iparti ya raru, kabuli dua, zeluwa ziko ujibulo, narende ya uharimwa iparti ya raru. Alana, atani. Iparti ya raru, ndayinu, yambwa wakindini, indama yakunu al-abdu fi sujud. Tati wono wanruwa sati ya jemu wala zinji, wakubalu kawise vre, labu wawona zinrongo hizo, mtu ya glisera, yani mtu aglisera mrabani. Mwono wanruwa wale watia kumantari wala kawise vre, mguna rifadhi baase kweli zinrongo hizo zonziru. Na bismillah, narendele. Numero 3, enda hivi wakati wakabuli dua. Ramba, ngarimnika woni 20. Nyakati kume, yani yu. Wakati kumi, venyakati za kabuli dua. Risari mbambiani, mbili. Na rende uharima ya numero 3. Numero 3, indama yakunu la abdu fi sujudi. Ya numero 3, dekamru ngu husijidani ngu swali. Mtume salasala mabokani, akrabu ma yakunu la abdu, inda rabbihi wa huwa sajidi. Wakati mru yakuka approach, ya hakena mnyezi mungu, hakuu pluisi, wakoya wishia hakuu, humumbu haujibu hakuu, dikangawe hosijidani. Izu yonde numero 3. Ikangawe hosijidani. Jandro, ikangawe hosijidani. Mnyezi mungu, ya uhu kubalia, ya duwa ya haho, haina duwa ujwe hiwamba hosijidani. Ikangwanzo uheze sauti. Sauti bole, utuomba kiarabu. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana fi al-akhirati hasana wa mnyezi mungu nikeza khairu nikeja. Be, ikawuna ntunguza, kutujwa wazila guwashi ya rabu, utoziomba halangia kube rohoni. Be utiheze sauti. Haukari mwe swala itoja shiarabu pia. Inamna mungu ya dzubisa. Kena ukiri ui swali ishingazija. Kuna uja usome fatiha shifaransa wa shingazija. Inamna ya haja. Ya subhana kuna uja uyambe shingazija. Subhana rabbi ya l-azim kuna uja uyambe shingazija. Inamna ya haja. Haukari izo mungu ya tsove hedaika Jibril. Ya jaya msome sa mtume. Inamna ya uswali. Hapo kuna uja ushanji. Sha ranguhuru husiwa uombe duwazi haja zaho pia uziombe hosijidani. Kusijua sherabu, tuomba hila ngi yao. Shmaore, shmwale, shinzo. Be, rohoni yao. Be, usitowe sauti. Be, yehanywa, itojua. He, yani, yehanywa, ngejojua uhe, yani, yehanywa idodisa. Wakati ule ufanya ungo, jojua, yehanywa idodisa. Kapati mushkila. Ngojojua yehanywa ya hawa idodisa. Kapati atambata abu, ngojojua udodise hanywa. Mne makalima yehanywa idodisa. Babi titi, sha utiheze sauti. Iyo kabati mba mushkila. Ezo yonde numero 3, likaya ngawe hosijidani ngo wombo. Mungo swali, reka swala ya farudhi, reka swala ya suna, zeduwa zo ukubaliwa, zo tuenda direkti hoseti MCL, zo kabuli duai, utidiwa zo wakatu swaliyo, utite fijo, mrudo randaje, mrudo mba zeduwa. Surtu kango swali nga hosijidani, mru kadu fanya vitfe, subhanarabina, uwezo juwa. Mru renga mna 2 minuiti, 3 minuiti. Pourquoi? Li anna l'insani, عندما يكون في السجود أو في الركوع يؤخذ جميع ذنوبه ويوضع على كتفيه وهو ساجد فينزل ذنوبه والله يغفر له الله أكبر وهو راكع كذلك يعني يكمرون السجدان يكمرون هنيا ما هو ركون إما ذنب يمر يفعل يورن وبيا يجاك زابو دينغو جوانج أرمي مفوز بان ما بيجافان يوكا زار مي مينغو نبانجا على فبو سواليو إما ذنب يلي يدو تولو ya mathala ni madhambi wafanya example 10,000 peshe. Ufanya madhambi 10,000. Alafunga rengo pia ya jaka zobo dingoju. Yabo uselo ne dakika waifanya hosijidani. Yabo ya ude madhambi watolewa. Yani mathala ufanya in second, 2 seconds. Yabo wadzubu maili, mararu. Yalange nuda hu, yalango samihilo. Harumwe shio shaho nganzi wawo, yanu taubata naswaha. Yanu asatubia hasamihilo, huswalani ya kauswali. Yenzo kiyama le dhambi lile kutina adhabu wala kutina bata wakau huba nguli walo hoswala. Hizo, ikaufanya fiju. Yabu kujawa hiwa zubisata madhambi. Yabu husujudi. Unuza ajiza sujusha. Ye ila hosamihiwa. Yabu hurate. Hizo, zenyakati za ukubali wadua. Haraka ngizo ven. Resara mbaze mbili. Luwakati, devuharimwe adhani. Ne ikama,
et quand on sa wadimi contrôler le heure hoda koni ako et kai avani 21 heures bas des 15 minutes zil avant on doit jakim et do ko womba yo kabuli numéro 2 do wakati avani iwadimi wao mruka do ka homshanani utsibule mwana hende homrabani ho toilette wakati ndo wadimi yo hokema zetwani pia wonda homshanani wa bwanda yiho wo kwanza weshe adhani ne kango wenji homshanani ngawe yiho ngawe na risk wa humenyele yakili au wa humenyele sante au wa hutie mushkila au wa humenyele maisha au utine lagini uharme maisha hizo na boyonga nzodua special ya 2 heures de temps na huko na hijua na kuna to par sahina mrash ndaifanye edwa hiyo ho tabia ngo tabia hizo hiyo ndio numero 2 numero 3 wakati wa kubali wa dua ndi kanga hosijidan kanga usijidani za dua zao kubaliwa haukanga we karibu na Mungu ya madhambi nga juu ya hantu wa vanu Mwenyezi Mungu hadoba ngule madhambi yale yodo dzubisiwa ye dzubisiwa nanu horukuni tena kaunya me rukuni tena ila mruka jiuomba dua she madhambi yotoluenda zayo shorukuni kutojwa omba dua haina dua ya subhana basi sijidani utombelea dua zao be rukuni haina kalima la subhana ngojuju yani subhana rabbiyal azim subhu qudus subhana rabbil malik haina subhana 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 haina kalima la subhana utojwa ujenilo rukuni be kusojwa mba allahumma mungu ni veja no rukuni be sijidani dabojwa omeze dua zao aizo yabonga ruko harimwe numero 3 ye partio rije uharimwa e numero yani e numero 4 nabo maskini wandu wenji harimwasi ngwalo hasara sofi c'est vrai amjomuzisani wanga 20% ou 2% harimwasi wenji waluko tswele west ndongo hizo dutso kamndongo swali abeza subhanallah bin subhanallah mrabeza juha katswele waka ila chance ya nikiwa ile madhambi ya bangulo ile hosiwa la fungu beza juha na bale madhambi ya sabalu ajaka zo manu ola la resiste même une minute yo faida we madhambi ya bangulo wanigawe na madhambi Mkungu ujoka wa mwanadamu. Hukosea. Shaka person nge na madhambi. So ntipia. Vatu walu na madhambi mabuhole. Walu na madhambi mahuyo. Si wanadamu. Hunroi shansu kawe sujudi. E madhambi nga juya kazu wa vangu. Ili udo vanguli wa haina segundi. Resiste yu minuiti. Baizo segundi. Mengo mirandaro. 60 segundi. Yo madhambi 60. Yo madhambi 60. Yani kutujua mangabe. Yani mzima. Haina segundi wa zubu zima. Yalangendeo zao, yalangoma nguliwa, ghafuru rahimu, ghafuru rahimu, ghafuru rahimu. Subiriye mbabi, memu yini minuiti. Alafiswa la ijoka ujatena wa dhuhuri, usubiriye mbabi, yini minuiti. Ubanguliwa nasa ya saten. Yeswala ya magharibi, usubiriye mbabi tena ubanguli. Haina swala, ngobanguliwa, ngadzubawo. Hakangawa na madhabi menchi, kanato bangula pia wakatuzima. Yani. Alafiswa la ngehosao, ngehosao, ngehosao. Ngaboprevu, ngaboprevu, ya zamba mtume sallam. Mtume sallam haruzisa. Hamba emzima harimani fundi kunjaru mwe parti na rutunja barendele sheleze minute mtume salama hauzisa hauzisoka emzima harimani mtu au aelao marantsanu arma jour uani uremonandini aho wao haina mru yelo harimo usiku ngu yelo 5 fois mrungu yelo 5 fanyo douche 5 fois tuma uzisi hauzisa abe mru wangu jokana uchamfu jokana nkudi Atsoka mwenefu, mtu ahuwa umarantanu. Wanramba la ya Rasulullah. La ya buka mindara ni hishai. Wakati na nkudi hata. Ntuo naze nkudi hizo. Mru yelo sankufuwa parjoro. Hayelebo tasi. Hayelebo mtana. Hayelebo lansuri. Hayelebo maharibi. Hayelebo laensha. Wakabana ubaki nkudi bobo ya Rasulullah. Kabati nkudi. Kavu uchafu tubaki. Mtu ahuwa subuhi ya wa mtana marantanu. Hayeze ingo zinge joka kler. Mtuma bendin fadhalikum as-salawatul khams yamhu Allahu bihim khataaya mtume hamba bahiyo de mana heze swala ntano yezu mgungondo yabangu we madhambi yezu yahusiku kamili we yasema mtume hadithi rengwa ni Bukhari na Muslim rawahu al-Bukhari hamba fadhalikum as-salatul khams hamba bahiyo de mana heze swala ntano yezu mwaniki wazo eh yamhu Allahu bihin al-khataaya Mungu ndo yabangu we madhambi pia mke wa rahafu mke wa rahafu wakusali wa alfajiri ye madhambi wafanya neze ererine makosa wa alfajiri ata wa dhuhuri ujango ndo wasali husujudi ye madhambi yao ya jaba ya jahansu ya wa alfajiri ata wa dhuhuri kwa kwa mwanadamu kwa unafuati kutujua haya ra ya zubu hosijidani enzani
hujuga kuswali wenza wende ulimba hindu hende le kutu jofanya ereri na madhambi tena wa dhuhuri bala wende bolansi hujabo lansi husu jud e madhambi ya laja kazaba haya resist 10 minutes mkabarak resist the 2 minutes until the fijo resist yenza hede namna hii subhanallah alazim allahu akbar allahu akbar watukufu na rendo harimwa eyane risarivumbua zenraru abanga rendo harimwa eyane arrabi'u eyane aba sangar njo harimwa eyane na ikanganya abo batukufu ngamjunjulis aina mbya tswa hi partager video e darasa leo inungyo très important ba maisha hao inungyo obligatoire wejue ujue zenyakati zinu neze faida zinu ujulizo wana nuanza neze jama shele ya tuwa hiya partage ya juka ya darasa leo inti ya mzaha inunganzo mreabeze ya fanye yurja haraka mreabeze ya partage haraka tsena mreapartage haraka fundi endelea nga rendelea uze khabar bismillah na rendelea uwakati wane rendelea wabasa ndo wakati wane harima zenyakati ziko kubaliwa dua na garendelea harimwa wakati uko kubaliwa dua alwaqtu arrabi' wakati kubaliwa ndaubi harimwa hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam daim yambwa wengine addu'a qabla salam subhanallahi alazim numero 4 addu'a qabla salam ndedua ujohi womba avawe jare salam yotso kubaliwa direct makbul mrutodo uombe wakati huo eka usawsoma tahiyatu yamba de tashahud usawmaliza tahiyatu avaya he salamu kazai dua yao yao je mtume nguhambia ishamuka na baraka mtume sallallahu alayhi wasallam ngurambia hambie masahaba wa hakikana baada tashahudi thumma baada tashahudi mtume ndambia masahaba ثم ليتغير أو ليختار أحدكم من الدعاء ما أعجبه إليه فيدعو متومان بأيكو سو جانا تهيات مرونة تسونغو ويشوازيس يدوى يلونا بزويني يهرمي من شهاه ويكاز نجور السلام mtume hambiye masahaba haba thumma baada tashahudi apre ya he tashahudi ikisa hamba attahiyat assalawat attayibat almubarakat lillahi ta'ala sauti miza tahiyat wendele ya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali husuma zaidi basi avaya he salam mtume hamba kaza mtume mendini falyakhtar falyukhayir sideze duwa pia mtume haba shuazise ye duwa ilo importane maisha hao uikaze ya bora we Jerusalem mtume de wambu inunde numero katibu watukufu saraleze numero 1 revirie 2 ukaramba kapate za udore pete wala za udore tare atarjo resalamu dotso handisa zendrongo direct yede manabo kao deja nga sohari mwa yekati risareleza zendra rozila rizele wanronondro abanga sohari mwa numero 4 basi numero 4 ndain wakati avaya uresalamu uombe Mungu hainda dua wanzao daye dua yako yuka makbul yende mane ikao mtume sallallahu harinika ukaavaya he salamu riwombe dua mngwari hifadhine za adhabu za kabrin ya rihifadhine le fitina la ndajali ya rihifadhine le fitina la duniani kamtoshele dua hiyo Allahumma na'udhu bika min adhabi qabr wa adhabi aizo mtume ambaye riwombe za barindi au kaula wakati wa kabuli dua ikaw sauti miza tahiyatu ula wakati wa kabuli dua ngonata Abubakar Siddiq sahaba mtume jahambi ya mtume sallallahu alayhi wasallam suala ya rasulullah e dua ni jo hi soma ili Mungu ansamihie madhambi yangu kama ni mwanadamu Abubakar Siddiq basi wanadamu edu wanjo kisoma Mungu anipangule madhambi swafi yani niketrankele shetwa changu dai yeni some sanga eni soma ikaw sauti miza tahiyatu ava ya ure salam la ilaha illa Allah hauzi simtume yenda hii yedua nikedua abu damina bezo ya hayo mtume hamba enda wa hambe Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira
ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. إنك زد ويك وسوت متهياته أذوي جار السلام وبنديني اللهم إبو ميزي مغو إني حكي كميمي ظلمت نفسي ظلما كثيرا. تي ظلوم ينفسي هنغو ظلما ينجي يعني تفاني ما ذنبنا إرري ميمو نادامو. ولا يغفر الذنوب إلا أنت، نكفت متو أشندو أساميهيو ما ذنبي إكتلي واوي كفت متو أشندو أساميهي ما ذنبي إتوتين داوي إبو ميزي مغو سبحانه وتعالى. فاغفر لي مغفرة من عندك، يعني غفر لي مغفرة سبيسيال يا لوهاو، وارحمني ونكز رحمة زهاه إنك أنت الغفور الرحيم. هاو كاويني مني مسامحة نرحمة متمها بيا بابا كريسو ديك رنجد ويوند ويتيا ويرها ويجار السلام. هاو كمتمي مجوو يسكر وقت مرانزو ديار السلام ولوها رمي صلاة إكوسه صلي يمتمي هجاني التحيات هتوكوز مني مungu هجاناز بركة وكذا مungu هجاناز سلام وكذا مungu إيش ممكن برك إلا يجاهم بينغوني تمامي أنو كمتمي ديامي ما كلمة لهم mbinguni wakati ya kaunji ya hadisiye na Mungu niambie makalima tahiyat. Yani ikausanga ukoswala e makalima yala huyamba ya tahiyat ukantosa ze salamu. Yani tujo kumimagine, yani tu imagine Mwenyezi Mungu yahanza umswifu. Mungu hastahiki yaswifiwa, we Mungu hastahiki yaswifiwa, yahanza umswifu ngala mwanadamu tsina maana sisi wanadamu kumranza swifiwa ranza fatuze ya umbe dunia we fatuzi ya huumba ya umbe dunia inu. Yaanza umsuifu ya umbe dunia. Sisi mwanadamu yaanza umsuifu. Basi wajitua unikembe nruanza wa. Alangalika huwa arima tahiyatu mze. Dimana mtumatia wa makali. Wakanganzu haina duwa muhimu mruitia. Bufu ntujwa shiarabu itia elangia. Shauti uhezeleji. Wakamruka juheze sauti tumambia ni hosualani. Kuna ujuheze sauti mpaka shiarabu inamne haji. Sha elangia hako shimaore shingazja shimali shingazja utuomba. Rohoni ya hanyo ito jwe buje mbabi titi ayudo buje anikele hamba bitito udoro hamba bitit shaitzi he ulo karibu ya tishi mzimungu nikejao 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 udoro hamba rohoni ha basi mzimungu ngone roho ngone zilo roho nguisho izo hamba upia rohoni kabati mshkili subhanallah ayuzo nganzo mwanadamu yaelewe enokto hiyo ukabala husakwende huswifu Mungu humnikaze ntosa neze salamu neze amani pia kwamba hizo za hahe humwambia pia haina rahena rongowo hujabu huswalia mtume husalimie mtume wa hahe hujabu behaze salamu hamtume Ibrahima nefamie mtume Ibrahima hizo neze nabii neze nabii neze nabii alafu msizo ni ngondo ware salamu kaze haja yabo kukala baraka kabati rejete ngo rejete wani ndo hivi yabo tena we mru wa swifu uo umu mbao wa mnikaze swifa zahe wajabu hari wajabu watukuze mtumahe wa mra salam wajabu wavumba mtume Ibrahima ni Ali Ibrahima ni Ali Muhammad ni Ali Muhammad wazitaizo pia ngojoka ukazaduwa mungu yambe ngo rejete daho la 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 watukufu iyo ndi unimero kati ayusu ngarendao harimwa iyo unimero senki au karamba ngaranzao restegi ze minuiti irido stegi o wakati ngarendao uharimwa enumero 5 abasabe sayem samuelewa enumero kati ukana buwatukufu wakati wa hatahiyatula hatatibasi ngamweshila ukatanga buhadithi ya mtume na ivumbwa banuka do zinji na zinji ya sohaba ya ombedua mtume salama ya uzisema sohaba ka ewo ndo ya ombedua hiyo amba fulani amba bas direct dua hiyo makubul na dua yongo jo hayiwombo ndahubi hayiwombo harimwa tahiyatu الصحابة حاومبو بها رمية تحيات متميشية ونمرلا عن رمية تحيات مقصومه على فم متميشية لك يا أمبا ودوا متمات ميزم ينبي أكو أمبا دوا يو وفلان رمية تحيات أمبا بس نيزم قاس هم جيبو ديركت بس سبيني ما كمل مساو كمل لوزة نقصا الله أكبر لو رمية تهوي تشابو يا كيسوما wenji harimwa sindro ngoma ndiyo kwa tujua wallahi jesu siri ngabu wenji kwa koleo ngwajubu hashehitu aranzile ngwajubu la muhambe ayita kujua mito soma bufundi tisoma tahiyatu mbarakatu ikati shindi tijue duwa Allahuma ina unthubika mnathabi lkabri mnathabi ikati jua mito soma njajua basi vibatira salamu tako jua kafanu mtu vavudu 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 sekre ze duwa tena vavudu no vwa sekre vavudu maze duwa hizo watukufu rangulewe inshallahu ta'ala aina mru na tiye jemu yabo ute jemu kahutieni ya uka inshallahu rangulewe ikango swali nga warumata hiatu ngojodure nga 2 minuiti avaya he salamu uwe umbeze duwa zaho mguya unike ngeure salamu shanartieni ya iyo mnyezi mungaru wafikishe auka wakati wakabuli duwa rangulewe rekade magharibi rekade la insha rekade alfajiri rekade suna haina swala
utifagimza hatena wakati wahia tahiyatu ila ikawusa usoma tahiyatu ava yauri salamu ziya wana dakika wa ilia uambilezi hajazahu no wana nefami pia na narinja uharimwa e numero 5 saroha uharimwa ye numero 4 abasara jo uharimwa e numero 5 na e numero 5 da hivi addua fi jawfi layl illa ye mahala watsani, sinki mplas. Okani zamba ngizove. Mburi ya kukubali wadua ya iwomba. Yukuka makbuli ndedua wa iwomba. Omasihu ini yuko bumbani. De masihu ya mwisu. Yambwa jaufi laili. Domda ni mwe masihu. Yani, tungweza 3 di mate, 2 di mate. Eke alfajiri. Ngiyo 4 awo yyo 2 na 3. Ikal fajir ngio 5 ani 2 de ta avaya hel fajir yamba jaw fil layl 2 de ta avaya hel fajir aw 1 de ta avaya hel fajir yamba jaw fil layl dum bahni moy masiko do buhar moy masiko le duwa ko hiwomba yo makbul alafu mwezi mungu ya uzubo harimo wingu wa dunia haina mwezi hai mwezi omwezi wa ramadhani haina masiku. Ranzido maharibi mgue uzubari mwengu wa dunia. Shak tihamanda aside na minastahiki yeye. Haduzi sezo mbeza hewa nzoja wa nzoja. Shak mezimindu waji. Mgue uzubari mwengu wa dunia. Jaufi lail. Hadithi ya mtu marangwa ni Bukhari na Muslim. Hadithi ya mtu marangwa ni Bukhari na Muslim. Yani yanzilu fi thuluthi l-akhir. Dele baki ya la mwisu. Le dernier heure. Avahia l-fajiri. Basi mgezi mgue uzubari mwengu wa dunia. Hadu nadi. Alafu waka munadi. Kwa hadithi ndo wajabe ndini. Mnyezi mguye haba ndini. Yike madhambi. Yendo yipi wanzo ni mnike haja. Yendo yipi wanzo ni mkubali yeze duwa. Yendo yipi wanzo ja. Mnyezi mguye donadi. Yendo yipi wanzo ja. Yendo yipi wanzo ja. Yendo yipi wanzo ja. Subhanala. Alafu. Wayakubal. Harima hadithi ndo wajishi. Hadithi tani mtani. Ye masihu. Haina duwa wajwa yosoma. 2 dimate. 3 dimate. Ngo ujibulo yo. Illa badi. Badi ndo. Isha mtu mengulezi. Yee. Hadithi ndo sese tre dhila. Mjoni samihisha. Lazima ni tafsir. Ah, lazima nambi. Besho anga bo wajo nerve, hasha lazima nambi. We, kabati kashima. Ndi darasa. Lazima nambi. Hadithi mtume sallam. Ya hadithi inu hadithin sahihun sahihan. Hadithi ya sahihi tena tuvungulia. Hadithi mtume ilo sahihi kitana tambashaka. Mtume dini, ila. Heini mri ajuha. Ye masihuku. Avahel fajiri. 2 de ta av. Matana 2 de mate ou 3 kelila. Huomboduwa. Basi mungu yetu jibuize duwa yuzo. مقبول إلا بعد زانية تسعى بفرجها أي لو بوفر يمروتو كوبالي ودوا بمسيحو فالا نمانا مشي يوندري هابا لمسيحو يالا أفا يجاجا يوانبيز دوا زا مسيحو زيلا فالا كوهوزا إوازي آي أكوجيهوزا أي Valaha la valani. Hoja umbe duwa ilapo masiku. Uwende mdubo kweka tukubali uduwa yu masiku. Eduwa hende tukubali. Shamu tunamendini. Mamin muslim. Haina islam. Tumilamu. Shak muslim. Haina muislam. Ya umbe duwa le dernier heure za he masiku. Dile kuu umela misa. Dile kuu ya ni le dernier heure za uku vala. Umbe duwa mungu ya tomenjibu. Ila badi. Tumafumbwa mduwa ili. Ewa mwandu hamba zaniyatan yasaha bifar, tasaha bifarjia. Bade mwana mshe, wukungu jihuzu, ani, hubala wen emasiku ya laka ujua 2 ya fanya yeduwa, na bala usikula bala haroga harimu. Vala au halaleteli, wakatula haka ujihuza, yani tasaha bifarjia. Yani ngufanyo hazi, shehazi ya fanya wo, tilameri. Shiha di thamu tumehamba, hamba tasa. Asifanya hazi aparemesha, asifanya hazi aleshitu, vale ukule vale, akwenda fanya duwa ukulebe, vale masiku yala. Au usikula ya kufanya duwa ilabo masihu, vale hajihuzu ranzi wa mtsana. La haula luka talibila. Au vale hajihuzu wa maharibi, na waja akawuja fanya duwa wa masihu sukula. Usikula wa hajihuzu. Wodi mruwa kungu toro katuku baliwe duwa ila. Gwabilo nukazirendo. Mruka duenda ye taha mungu ya unike. We teleza madhambi huhenda. Mtume salama wana. Inna la abda la yuhuramu rizqa bidhambi nyusibu.
yazaba mtume. Mwanadamu yujua haka na mariziki, mgungu nzwa unike, hauzililie mariziki haya ziyaba mtu unika, bidhambi nyusibo. Hele dhambi walitendeza wakaenda watahe zila nuko. Ngondi wazitahe, ngotendezo madhambi wenda wazitahe. Mungamba, mjua tizi ya mungu, mtumende hamba. Inna la abda, la yuhramu birizq, bidhambi nyusibo. Yudimana pokuondu wenji, nekendiyo. Ngondi mahalandu watahe nrongo, na balanga wele teli hula na mwana mishe. Ngamfanyo zina. Ala fuju kwa ujele ngondi watahe zila nuko hende zirate. Ngondi wazikubani doye. Na wukenda watahe mungu unike, shango roho na zina kukenda hula mahala. Watasengo juho wende biro. Apo masihu hula la na mwana mingo fanywa zina ili watasengo juho wende biro. Engo tende zo haramu wende hula wende watahe ajao. Sijao. Sijao. Utibali haramu wende. So ntipianga sina madhambi si wanadamu. Nga wena erori rikube. Wakati wendo watahe mungu unike ndongo ngo balio ngo madhambi hoenda ngo yafanywa wakati ula uyabali hoenda hula direct ngo ndo waji menyele kazirando hayo yende maana bokao ya hadithi na mendini haina mtu yaombe dua wa masihu bala yukubali wa makbul badi wala mwanamsha ujihuzwe ziungo tuloka mtu ya parofanya zina afa no yo madhambi yafanya hatubia mungu msamihi. Yani peut-être ava 2 mois ava 4 mois yo madhambi ya he afanya mungu msamia uka na msamia ndio juu eka hatubia uka natubia afanya zina ava ena 2 za oui c'est autre chose b de wakati ula nzwende yaombe mungu ndio usiku ula nzwende yaombe mungu ndio usiku ula nzwende yaombe mungu ndio wakati ula nzwende yaombe mungu wale hadi sawa awe nganzumria rendeje wanaka bonruboka umbofu. Mbani mbe shuangu jokeba na bufu rikanza unombele duwa. Shanganzo usu kutu ndihe na madhambi. Ujamuka na baraka. Utijambe bufu unombele duwa. Bufu bani kamrungu tole wadua nombro katsi yabu. Itimpaka uke yabu. Bani karambanga ratofati ya duwa rombele wanru duwa. Itimpaka uke yabu. Mtume hamba duwa ulumumin. Lili mumin hadhar al-ghaib. Mrombele umana nye utsi yabu. Kwa tamushkil. Ikange yabu nge jokir katsi yabu kamushkil. Bani bani nge jokir mrumza zihanjaru mwadua na balangu mbele wana na wana kwatar mwadua bani. Yabo kena henda kijuhenda tena direct mtuamba dua ul ghaib ya dua ombelo mrutia bali bani ujomro ato wa sadaka kama mwanzo unu ya dua yontro wana hangu na bali wana kwa nako kansiba na rumai dua sha singa ruombeleo wandu nyinga mjo kamba amin bahe mungu akubali simpake mrake ya ike mrunge hazini bofu ya me dua ti to wa sadaka mwanzo njaru mwedu na mintina kauka hapo mjuka hazini yese pabliga tuaruke ya haukanga ruombeleo dua hapo simpaka uke ya ekanga wo yap yo khair sebo ekakutsiya kwatumsha ukaye niya rutinia aiwaizo yende mane bakanganza wo watukufu hausu kuumba wo dua ujihifadhi na mbio suku wo utawe sheleye ujukane kabuli aizo mjoni sami bona tie mna nukta wo mrat joner vehar ndedisha tsikanda ni mwambie nukana mkera dhi watukufu banga mwishi yao ya hadithi mtume yenu hamba mri ajuhe masihu yaomba dua muislam yujibula badi wala uhuzo ezungo zata mtu mavumbua ila zania tan afumbua zania tan badi mwanamshe boka ngujihuzo ye masihu yana au usikula haro hakujihuza ngeya jibala ya jia mombe estu ya soyoyo katreduri tene ukaduri kazirendwa kazirendwa ya boyo nde numero 5 resare juwa e numero 5 mwezi mungu na rehifadhi ikangu ndu waombe dua utifanye zina hohenda. E masiu ya lauti undiharu mazina, umtana utifanye zina, na bale masiu ngo ndo umbe duwa. Karadhi ujihifadhi, ile duwa ujua henda mkana baraka. Izo, kujambilo kutina madhambi, usikula, jiproteji. Utifanye madhambi, uenda watahe nrongo njema, uha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Utikubali mwana mmeha uhadaya, mathala nga wena mbarandevu, harumwa biro, hula meri, nga wena mbarandevu, nga wena mnadwesie. Wanzo ndo mtahe mnadwesie, hula la mereu mahala, ukazwa randevu ya mbahazi. Alafu hawa raupare. Na usheria pale randevu maudu maudu. Na ronane shelenje ni udepoze ho biro. Alafu ngo ndo watahe. Sipala nani ngo ndo watahe ila haja mungo uninke. Ngo balio haramu. Ngo ndo alalini mwanamme ufanye zina. Ya kubali ya wenda ho biro. Alafu udo amba hurejitewa. Udo amba kajakiri. Na mtume hazamba. Inna rajul. Mwanadamu inna almar. Mwanadamu yuzili liwa mariziki menji. Ya kanza ya hundre.
bidhambi nyusibu. Hema dhambi watende wayafanya wakati wendo watsa heze ndongo zile. Hizo kazirendwa. Mnyezi Mungu na risami hiso ntipia ba wenji kwa jaka ujua zihabarizo. Wallahi wenji kwa jaka ujua nga misuri. Wenji yeka waka ujua kwa dajwa zifanya. Wallahi jesu siri. Yeka mnikubalia nga mjote jemu yabo mwambiege komantere. Wallahi wenji harimasi kwa jaka ujua ze ndongo hizo. Nukutu nga kabo funde mnaombe Mungu. Shantujua kaba nu mretende za dhambi yaba hange mdungo ndo atsa hizi la ndongo yu menyate. Nanjaka uzujua tako ujua ntuko mordezi. Wallahi wenji kwa jaka ujua. Shakwa jajwa zifanya. Wallahi la azimu gami suiri. Uka wenji wajoka wastehi. Ika mdungo ndo atsa hizi ndongo. Aungo ndo ombe dua. Aungo lindo mdungo ya mwambele ye dua. Rekangu iwombo yeye. Rekamdungo mwambeleyo. Shahajwa jifadhu sikula. Kadajwa ndisambi ya jimengele za ndongo zile. Aizunga misuiri. Wenji kwa jaka ujua wallahi la azimu. Mnyezi mgu na risamihi. Nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah. Funda nandele sheleze minute. Na. Narbezer ndele sheleze minute. Yende numero 5. Numero 6. Ngarijawo harimwa e numero 6. Abasa inu. Mnyezi mgu na risamihi. Mnyezi mgu na risamihi. Hauka wenji kartujua. Mrati ya mbio kabo vandu. Wenji kartujua. Gami suiri. Wadadza hatu wanashwa wenji kwa tujua wallahi la azimu. Mwenji ya ukamu katujua. Kusabu filo dhambi mrafanya mkatujua. Wenji kwa kujua. De. Kwa jaka usante za nongo yuzu. Wenji, shara ngulewo, risari zijua. Nizi mgulu jela rishanje, rangulewo, ridostegi. Ikangarandura tsahe nrongo mahala, aritifange dhambi hohenda. Atasio, aritifange dhambi hohenda. Yonde mana wakao zendola zinji katuka na baraka. Wallahi na azim. Fundi, satamba nrongo ntano, nga mjwari mwesi sabasi. Shayo, amtote mne nrongo uba yunge treze mporta, wana mweshelea ntidiwaze. Yonde mana, ndola zinji zito na baraka. Zibarindi, hukarungu watendeo uandisa zina nge wende walolana. Mrungu andiso ye haram hota he halali. Lafuza ni ula katuka na baraka. Emwa na mshe mri afanya zina na ye hale. Nuro jo mlole. Kijo kiru mlole. Eka uparufanya zina we na yuka hawarahe. Yo madhambi. Sa otro shos. Yo madhambi. Sheka wangonzo mlole. He shari ya shamu uke. Na uzi yo jo mlole. Sha. Ye hatuare. Doke ndola yuka ikana maana inchi. Yotoka na mivurano. Na mabaya, mariziki ya utawa. Haukendi ni? Hauka huka utahaila mariziki ya Mungu ya halali, hubali ya madhambi huita. Hubali ya madhambi huita. Aizu yonde mana ilatayo mariziki. Alafu mjamlo lana, bana mashaka. Ratasira mutana, bana mashaka. He, alafu yu problem. Aizu, mganzo mwanadamu umambiye ukana karavi, ritandi. Ritizitahi, madhambi. Ilizika ni baraka. He, za halali. Arisa, itirani sema dambi. Gamu shelo mwana nyasi wumna example mtiti mwana nyasi wambua Mikailu. Mikailu, yedu paru amfagate. Kamu shelo yole zina jawa. Amfagate, moto wakiri, hadu heza. Hajazi ya nongoza uheza. Arende hamruwa dini, ujari mwaze darasa, arende je mashallah usumesa. Asu mwongozi nji mashallah ngutu okurash. Basa jaka uta hamrumusha mlole. Yedara nge mrumzaze mrumdu hazi wa maha. Narutu ambama mru koko, mrumzaze koko. Wanruwa mbabo kutawa. Waranga mna moto mwa vive mwa balade ihoranzi wa blane plane. Shauta ndo renge kukola ba wala sanga mrumdu hazi wala kana uzaya wala saviru uzaya. Misinga mrumdu ya mjua mfagati. Ujungu jota pejemu. Moto mba mfagati. Wakaoba ndama jila domba. Hadoka marasai haroha nja armweza ipartiza juzi le mijaju hula za kilmorfela hula. Haizo basi ya wanrumde amba kutawa. Babu kukubunga we moto, wonga we jweni, wataha moto, mwa balade, mwa sorte, sorte ranzi, utitikubali jibirula ja uhadaya. Unakone mwambia, uka utitikubali jibirula ja uhadaya. Uka harimtahe mwanamshe umrao, ya staghfiru, ya tahe mwanamshe wa ishilanira, nkimungu wa lulanira, nzi kwa lufanya rongo, kutawa baizo zila hale, baba hamrungu wa uzu wa rineje, kutawa, wadumdea, ujonge kokolila, wadumdea, kokolila, uleka na uzawa, kuna uza. Basi subhanallah, na mumjile uzadeni mwananyasa mfagate. Wola koko ya mbilu wakana uzaya. Ukange mru koko kanopa rozaya. Amfagate hende hamlola. Hata wakali mnyezi Mungu. Amba ntuanza nifanyi haramu. Amdungo izo fundi ya hamba. Alhamdulillah. Henda mlola hazaya. Felicitation. Asazaya. Dola koko hazaya. Nui mgude uwo mru. Shaba ntumana damu. Woi mgude uriniko. Inuketi na aji. Ne munga wana 70 ans. Eka mungu ambangu huniko mungu huniko. Vanu ngolo jo ukene 15 utizaye. Ngolo jo ukene 20 utizaye. Ye ulona 60 ya zaye. Sefra sepa vrani muzisone. Nye doona zidoko zikumdoona. Vanu wei mgunde wendeso. Inu ketuenda aji na ti aji. Inu ngenda umariziki. Wei mgunde uniko mdu mariziki. Aizo ngari mjili yao zadeni mwananyasa mfagate. Uwazaya.
hanireale foto lahe mwana hazingare mwana ne suriri ne fijo bofu tiwone ola kokola mlokana uzani sitawakali mungu bofundisi lawa haba sitawakali mungu bofu toyitiza felicitation ngane uchilo uzadeni batsonane rema foto yahe mwana ne fijo watukufu iyo ne namna ya darasa mrudu ambe zavira ne zihadithi mrudu taze example ne zijirio narinjie ogharimwa enumero 6 esheleze minuti bai adhani nga mjoka keti hule adhani yake maharibi keti hule karnanza rudo dipanse hule au rende hule na hule narindile numero 6 ye numero 6 nda hivi o wakati kaoze duwa zokaya makbuli ngarjo ogharimwa enumero 6 avasa ogharimwa numero 6 da yinu rujoka ujavasa addua addua yaumil jumaat nde dua wakati uko ukubaliwa dua ye juma ngiyo na nyakati ndraru boku wakati uo makubuli dua yode numero 6 ye numero 6 ye vendredi vwa nyakati ndraru ze nyakati hizo ze dua zo kama makubuli nyakati ndraru premier e ya mwando nde kaye imamu ngeho mimbarini raka jazuba iyo hadithi tena amjoni kazo hadithi yifumbu wa zendrongo hizo subhanallahi alazim abdullah ibn umar radiyallahu anhuma wa sahaba salwani umar ibn khattabi umriya kana ilmu sahaba abdullah ibn umar ngurambiyo kana ike khatibwa saha ho mimbarini hakanzi walafu wujuka mndongo awadhini ike khatibu ahia mimbarini vuhima mtu awadhini alafu khatubu ya juga ya towe hutuba ya mwando ya kenzi ya radaju wa towe ya vili ya timizi basi ngurelezo isohaba mtume hamba ike khatibu asa ho mimbarina kanzi ranzo wakati uo hata ya jea sihe ho mimbarina baso wakati uo zedu wazo makbuli oha mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar ya wupufuete ukontrole duzi sabu mzati ibale juma sanga hale uwadzadza hatu ne makoko hatu wakaujuwazi habari haukaibeshu wa mwanangu rongoda ude udaza bihatibungo mimbarini dazi bihatibungo mimbarini wambela njema ikawesha mrongo nzwa demru udawe daza bihatibungo mimbarini kuhutubu uduhamba na pada mrongo hae shamru udazi baba hae hatibungo mimbarini hale rudesha zendrongo izu wadzadza hatu wakana ya kiliyo na hiyo hadithi ya Abdullah ibn Umar biwa dadatu kwa kujua hiyo hadithi kwa taka kujua sha waelewa wakati ule ule Kabul katika timu wa mimbari ya juma ndio na nyakati ndaro za nyakati hizo makbul ndio numero 6 subhanallah sisi ya baha kabati mrujo ranzi ukabala wakati uno hatibunge mimbari ni ranzi kabata tolu na haja desho anga we hazina atakutujua kwa na baha ya katibunge mimbari atakutujua atakutujua kabati ukonte ukabano wakati bani hatibuyo ho mimbari ni sanga bale juma ngio sanga atambuka tina haja nizu ya uzi soka shengiyo 13 ringiyo 14 ringiyo 14 kezi atambuka tina haja nizu mrafili hanoda honi na hula kontrari ato wakati khatibu alo mimbarini ngabu walo harimaseri wada honi walata wata film na bale hatibu ngo mimbarini madama imu anamisho wada honi katu swali ya juma walata katu kontrolo kuhula wakati wakabuli duwa shaho wada honi balata hatele balabu wa seri balangari mwa filmu balangari mwa mzaha yundiga balange hari mwa messengeri na chachi balangu ngu hadisi na ukali ya mru wakati ya hatu mbalo mimbari wallahi lazim bala mru ngu kaliyo na utsema na amba ya nimporto kwa na vala ule ni wakati ya hatu mbalo mimbari wallahi lazim subhanallah zido kizo nga zisikitisha sefri wa sepavre wangu udekeli yo wenchi nga mchuhu njibu ya wekezo kweli ya uje ikanga mzuona waka mtuzi wada na mtu njibu ya wa mnambie ze khabaru kabo fundi wii sefri u sepavre nga mchuhu nambia eka zendongo ndizo au tindizo shau imjoka izo zendongo izo sangizo subhanallah awade uwa nga sinizo mnyezi mwana rehifadhi so ntipia ya rauni bayo hatar harimwe numero 6 tuju nga sarimwe numero 6 ya numero 6 do wakati ikai khatibungo mimbari harimwe numero 6 tuju yani daila juma ndo wakati ye baina do wade volansuiri wenda bo maharibi ikai maharibi nge ndo ya ajala ula wakati wakabuli duai wakati mnyezi mungu ya kahumba mbaba hatu adamu mtuanza nrejezi hakusha madama tiparo ya mba iyo mtukaitia ili mtujambula tisumpia ze ventures dubo lansuiri wenda bo maharibi eke maharibi inga ukaribu amanda basainu e maharibi inga ukaribu basi yo kakabuli duai ye vandredi o wakati wararu du wakati watasula wahe duha
wakati ndoko swale duha ya juma ula wakati wa kabule duha duha ranzi 9h10 he ekelila 9h10 huenda 11h wakati wa duha ula wakati tena wa kabule duha hizo hiyo ndio numero 6 ngarinjo harima e numero 7 esheleze minute raze jahisa banga sina dakika nchashi na bo e magharibi kaitsi hule ngejo java sa e magharibi ngajo waswili abasaini numero 7 ye numero 7 ndai ye numero 7 عندما النمرة ستة داينو رجوجا بس النمرة ستة الدعاء في السنة قبل الظهر يا لطيف بوف ريبتينو ريشي زرا كامبيلي زا سونا مروكوزي سوالي افا يا هي الظهور افا يا هي الظهور بس متومي صلى الله عليه وسلم انقران بيو حرم حديث يا لوانا عبد الله ابن السائب وصحابة متومي عبد الله ابن السائب انقران بيو كم متومي عليه الصلاة والسلام حدوث صلى ركا نزاسون أفايه يا ظهوري هاي نوسيكو شاك جورو على فمتومي صلى الله عليه وسلم إكالي جوالي ساليت مدلو كوامبا دي كومنريني تجي يعني دو بفولي منروني وقت اللي جوالكا مثلا ميدي جوا لاكالي صافي فالي جوا لاكالي مثلا ايكي ظهورينغيو 13 ابو يو ميدي ايكي ظهورينغيو 14 ابو يو 13 يعني افا يا 30 مينوت جاو ني ظهوري بس متو مسلم ايكي ظهوري سايجا يوصلي ركا نزا سونا ايكي ظهوري يجا او كم ركا جو سوالي كو وقت كو جاجا اشيلي منغوني مزه كون ديسو زاو سوالي ديكو وقت وجا فاروضي اه اشيلو تبوفو vanunga mwendo hazini ila enshangio 23h pile yentina ujua na swale la ensha 22h20 au 22h30 na lala iyo swala kejakiri beishe hufikiro wakati uja huswali mathalani hulala huishia telefoni isone adhani hufikiri bala iji hata mimi ziparoni hunda juzi zini hundu wakati nesha adhani balela ndendrini na hansi ido sone wadhini hansi mashini ido wadhini hoda hone Allah fijo mbra fikiri kabla la fijo sehansi machine especially do wadhini wada honi ya wadhini haku mbra isha ya adhani hata guagwa alafu irate zenamna na kaza iwadhini tirenge kabla isa ija tijua tende tiswali tiswali ya dhuri tiruhamu nze gama nzo dina ulemba inru bala tibdanzananga lebala tunru ashe wanabahanda wadhuri ija wala tiswali wakati wajache Sitende 30 minuti. Sitende 30 minuti. Hai. Yavujwe. Yavwe kubidi tse nanreje njenta waza. Nredi nswali adhuri. Dizimfu. Purukua. Haukaila kejakiri. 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 Ilangyo hamamu anamishe. Yafunge tumu. Yazingarwa. Nezeregli zaage. Avayahe maharibi. 5 minuti. Bufu. Yavwe tumimenye. Arefere. Memu baki 5 minuti. Nelejua ulawa. Ekalejua kaljala. Eke maharibija. Shawula mlio kamja wadhini. Awekiri. Awke maharibija. Nelejua lito. Shangabu mahalakote nwa jua wadhini. Shahu umrani mlio waretare wadhini. Awaka basta habu ya itumike. Shekara he adhani kejaja. O wakato he adhani kujaja. Memu yun menu iti. Zeragli zizubu. Arefere. Yawe menye hetumwe. Ngojo iliba. Ha? Ngojo iliba rahanzara kujanza. Bof, de minuti, memu 2 seconde, eke maharibika jaja. Ibaki memu 2 seconde, regle ba, aboyo annule. Ha, annule. Yaboyo sawa na mru ya swale kwa katiko jaja. Yo kekiri, memu 5 minuti. Ngojo jwa wambi okana ya dhuhuri, mathalani awye la ensha ngeo 23h, uswali minui, sebo, oko wakati wandisa 23h, ata mpaka debotas. Eka uswali 2h du matin, oui. Huswali 3h di mate la encha. Ikiri. Memu hubolewa, husiwa. Huswali la encha 2h di mate ikiri. Ila encha ngiyo kejamenye. Ila encha ngiyo, memu 2h di mate la encha ngiyo. Sha uswali avan. Ya huwa wakati no. Avan no. Harimwaze kondisyo za swala. Basi hangwa duhulu lwakati. Yemangrimwaze kondisyo za swala. Duhulu lwakati. Nganzo wakati ke uja. Kako daja wuke jakiri. Hizo fundi na rendele. Hizo ilinjwa rendele sheleza minuti baga zendawa. Basi mtume sasa la marimu ya hadithi ya Abdullah bin Saib. Ngorelezoka. Wakati wa hea dhuhuri.
wakati wa hea dhuhuri ila ava. Ya hea dhuhuri, indini, subhanallah azim, wakati hea dhuhuri ula, basi mtume haka uswa ni suna. Kabla bala, basi haba ukana, wakati ula, mtume salama dewambu, haba indini, wakala, mtume haba indini, wakati hea dhuhuri. Ava uswa la dhuhuri, ava uswa la dhuhuri. Mtume indini, innaha saatun, unu wakati, inu eri, tuftahu fiha abuabu sama, zembinguzo ubulwa. La ilaha illallah. Les sept portes du ciel s'est ouvert. Qala bisla innaha sa'a tuftahu abwaabu sama. Allahu akbar. Qabla dhuhur. E yondo wakati wakati mtuna bendini ye milango ya hezembi yunguzo mfukar yobulwa direct. Ala fumtuna salama ngwelezo. Wa uhibbo an yasaada li fiha amalun salih. Hababa himi ubezata njibiwa ikaibulwa. Ni hezembandro ngonjema huwa mbingunua katemila ngo ya bulwa. Ni undrihe nga msoali suna, ni undrihe nga mombodua, ni undrihe nga msomu Qur'ani. Amfanyo nrongo iliweze he, hezo mtumeweza haswa liraka mbilwa katula. Rahe ya dhuhuri ya jaja. Allahu Akbar. Je, rahamru ya jaswale ya dhuhuri. Bumkana baraka fisana kabla. Bufurele zendo. Ava ya he adhani au apre ya he adhani. De ke adhani saija. De adhani ya he lansire ke saija. Rekamrua wadhini au rahandu kwa jawadhini. De uko wakatula he adhuri uji. Angaleka landire. Bufu ya adhuri ndio trezuri safukari sasaba. Basi ya bu rangu muenkenzi. Rangu sasita na dakarba yini vavo dejo wakatusa wandiso kurubia. Basi wakatuo tada mzeki. Hizo yonde numero 6. Yonde numero 6 mrako kubaliwa yedua. Rimwelezani zentsanu mwele wandro ba yonde numero 6 ndaina. Wakati wa hea dhuhuri mtume salama avaya uswale ya dhuhuri basi hamba ula wakati zembingu ziko ubulwa zomfukare zo ubulwa zo set sieli zo ubulwa ganzo bezo tapilie haina dua ulo ni ukenzi uiombe ukenzi utawaze uba uso kwa kibla, uswali suna haja, kanga wena haja uiswali, ikakutina haja ya uswali. So kanti wambeleze dua, nga uhazini, tombeleze dua. Memu nga we garini, tombeleze dua. Wangale muntru, dhuhuri ya baha ibaki 20 minuti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Rabbil alamin. Tumehambe wakatune milango ya mfukari ya ubulu wako mbinguni. Ya Allah, ya Allah, mizi mungu. Jiri nike mariziki, uribulie, urinikeza khairi, uritoleze tabu ya Rabbil alamin. Ubeza, ika dhuhuri saibaki wana dakika. Msamwelewa, yani wakati wa dhuhuri sili reste kelke minute da la prayer de dhuhuri, wakati danje, uti ulate bawa wakati wa faida na chance. Yonde numero 6. Numero 7, eshele wakati ze minute. Lo ilade numero 7, amfikiri ila ravumbu abaha ilande 7. Eshele bwa tukufu ilande 7, abaha ande 8 abaha. Ilade numero 7, ila rila ravumbu ilande 7. Ntijo sumpi ya kanjadi waza ilande 7 bwa tukufu. Abaha ngarja wa gharimwa ya numero 8. Bofu tibakisha na 4 minuti basi adhani ngejo uja basa. Harumwa 2 minuti ngejo uji adhani. Harumwa 2 minuti adhani ngejo uji. Wakati ungo rjenda rasuala ba. Tibakisha na 2 minuti, 2 minuti. Watukufu narendele. Abasa ndi numero 8. Ya numero 8 nda hibi. Addua bayina dhuhuri wal asri yawma al-arbiya. Chansi tiyo iji. Da hibi ndi merkredi wa dhuhuri wenda wal answiri. Leo mardi, maudu merkredi. Badi ija mwafaka. Badi mguranza. Itoja leo nga rizambawa leo mardi, maudu merkredi. Mruka namba ziviri, weza upartaje video. Mwana nyuhu ya wone, ya tzivirwa. Abo ya tuka ujua, leo ya zijue, ya ndise maudu. Yo haditha mtume, hadithi, tudia bango isho haditha basa. Ile wana nandobita, Jabir. Sahaba wa mtume uparwa Jabir. Jabir. Ngomboje, hamba yedua. Shiena mna hadithi haja. Jabir. Hamba yedua. Mru ya iwomba. Ebaina hea dhuhuri ne lansuiri. Lubuhari yabu. Dehena usiku? No. Yawmul arbia. Ne merkredi. Yani kea dhuhuri ngyo 14h. Elansuiri ngyo 17h. Abo izo lera mbili buhari yabu. Izo 2h de temps. Eke ya dhuhuri yuhuli yungi yo midi. Ilansuri yungi yo 15h. Yabutu jurizo 2h de ta.
ya dhore nda bulansu ile kaduka muda mwinji haku yotoka 2h20 ngabo mahali koka 1h20 ngabo koka 2h20 ngabo koyo kazi nji yuka 3h20 na 4h20 selo yaho mahala basibo harimwe ya dhuhuri wenda bulansu ile mahala kwinji ukaba bititi ya kaduka kirie depense ya kukwa inji do bulansu ile nda maharibi mathalan ama faransa bulansu ile nda maharibi maharibi ngao 21h na bali lansu ile ka 17h shabo lansu ile wa dhuhuri ya ukaba bititi 1h20 au 2h20 yani toka midata 15h au mathala ni 14h ata 16h wa deja mbra sa sonesa hizo basi bu hari yahu ya duwa yu kamakubuli je ishilanu hambie zi khabari ya hadithi nga mbao je ishilanu kana baraka ya hadithi nga mbao je ilima udu merkere du profit ya kausa usuali ya dhuhuri wende ujuhu ya ungo umbo zi duwa direkti au ungo midzomba bititi wabire mna 30 minuiti buhari dubuhari ambila dubuhari yani wende ujuhu ya lansuira angaleka la ndhiri yoda kwa ni uliyo, bofu ya lansuira ngiyo 17h. Ya la dhuhuri, ngiyo 14h, dobuhari, domilu, dobuhari. Ya boto angalia uwaze, ukabo, abo bufundi, abo nga mjo 15h, awele ujua, abo 15h. Abo fu, abo 16h. Uwaze, dobuhari, amba, bayina, dobuhari mwabu, dobuhari. So waza unje buhari. Zabari ndini, ana Jabir ngurambi, hadithi ya mtume salamu. Ngolezu Jabir? هاري محادثي جابر نقول لزوك أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا في مسجد فتح متوم صلى الله عليه وسلم حكنا بزوة ينرنغو حكنا حاجة ينرنغو يكوزيت سها بكو بس كجاكنا فرحتا إلا بو يتوزي هونرا نيكوزيت سها تجون رنغو يندين يندو جو متوم صلى الله عليه وسلم على فوسواه وشانج متوم صلى الله عليه وسلم وشانج أبغى مجوك يتصن رنغو يهوى يشاب يسند أمتي Mjouda Zimbabwe ndongo wadhini ngomshao deja e machine sange wadhini na tie sange wadhini bwa tukufu bismillah nimwambieni na mnive yuni minute ni shile adhan na mtoni ba yuni minute ni shile adhan ha narudo boshele ashhadu an la ilaha illa allah mrado profite umbe duatsen ashhadu an la ilaha illa allah mrado profite bazila namwambiana bahandizo ekedu ya vininge wadhini mrado mbele أشهد أن محمد رسول الله يزمرني كزخيرني كزبراك كمشمم هني لم ركوفان يجا وقتي مم الله يأذني تو وذين مم شيني نيتابو تنجد دو ديركت أشهد أن محمد رسول الله مربوش لك لف مرم بيدو يزمرني كزخير ونني كوا أنا مشمم ونني كزخير لا حول ولا قوة إلا بالله يزمرني كمشمم ونني كزخير لا حول ولا قوة إلا بالله يزمرني بين شهر شهر معلو يزمرني رفضنا ما فتنا لا حول ولا قوة إلا بالله يزمرني جيل ركوان روان بيبوني ركوان روخير على الصلاة على حول لا قوة إلا بالله ميزم غور جيل ركوان روادين ورسام ذنبيات نمر كفان يا كليب غبش اللي يقدم باللي يسخبر الله أكبر الله أكبر ميزم غور جيل وركوب لزدوا زهات ورسام ذنبيات الله أكبر الله أكبر ميزم غور نكز خير ورنيك وكبولي ورنيك مشامم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم هذه دعوة تم والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة الفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته يكوسهم بلم تمدوا يو رم بلوه زيادة سبرين أكو وقت وقبول الدعاء جاء قبول الدعاء إكان رسا وذيني بس يبغى يقبل الدعاء زدك كذا زوك بلوا الدعاء متو مهما بري من بلوا الدعاء يك يهونري وتكفهن سوكيا ما يشافين وانرو يك أذني سهيس أكو وقت وقبول الدعاء Haizo, kai adhani sahisa mrombele mtumedua, mrukata zedua, mrombele mzadza, mrombelewa, zefami, zejama, hujombele zedua. Fundi na rwezerende, basa minute ngazi, sa tibakishana 3 minute akat minute. Tibakishana 3 akat minute, basa nizabaki. Haizo, mtume salama, ulawalane hadithi ya Jabir, uka ye lansuiri. Ani de baina hea dhuhuri ni lansuiri. Ya umil arbi, ya merkredi, fumta, zedua zo kubaliwa, basi Jabir ngurambio kamtume haka na nrongo ya kawzita. Na fumtume hende harimu msihiri uambwa masjidu lfathe. Umsihiri mtume ya kaya uambwa masjidu lfathe. Mtume hawombo. Hawombo duwa ya umul ithnain. Delendi. Ya kabulike jajo suku. Na umtu mkuka jamnike kabuli suku raha. Kajamu kubali. Mtume ardai uambwa tena ye mardi. Ndongo kazi hii, jajara. Anas ngura, ayi, Jabir ngura mbiyo. Hamba fadaga nabi. Mtume. Vuharimu ya dhuhuri ni lansir. Faja atiljawa. Hamba ikabuli toja direct.
dubwa dhuhuri huendavu lansuiri ye mercredi habi kabulija. Allahu akbar. Vahe Jabir ngwambu kada. Jabir nde wambu. Subhanallah. Hamba. Mundhu dhalika liyawum. Jabir nde wambu. Hamba faurifa. Hamba mtumeha woneha furaha uso. Buharimu ya dhuhuri ne lansuiri ye mercredi. Hamba urifa albishu fi waji. Jabir hamba rangala mtume. Runu ya wa uso usi zagaza. Nur mwenje wa uso mtume ngo wala hata bumtu ya urende ambe kabulija zila na kauzitsa yeja yeja sanga dubuhari mwe dhuhuri ne lansu ile merkredi ya leo kabulija Jabir hamba ukana Jabir de wambu hamba mundhu dhalika liyawum Jabir wa sahaba mtume wambu wa Jabir ndeshe hadithi an Jabir radhlanu sahaba mbole wu alagua Hamba falam yanzilu biya amrun muhimun ghalidhun. Ishale kalimena mna Jabiri hamba. Hamba falam yanzilu liya amrun muhimun ghalidhun. Hamba bahira ngusi kuuna wana mtumeze habarizu. Taparu hunda mtungu nziro zintabisha. Au haja ya bezu nluhari matabu nitahau. Au mrungu na nzungu anigihifadhi nizo. Hamba basira nzu usiku mito tsahe merkredi ebaina wa dhuhuri huenda bola nswiri tsikanti tsiwombele yeze haja zangu hizo Jabira bakimito zunda direct ranzu usiku tsirenge sekriyo na mtu njaparo irats haba mito yulfa haba mito zunda direct Allahu akbar subhanallah naombe takbir Umsamwishie numero witi buwatukufu. Inunde witi kanjadi waza. Inunde witi. Zeminitinga zende ngarjuti mizaba. Karati. Yonde witi. Fundi njo harumwe numero 9. Wambangizo ve naritimize disi leo maudu rijirambe disi. Wakati ufundi erdara sangenda uvitfe kabati retar. Kabati ila uka wamba zinji huretare no. Iyo isa ila wahale. Ukarado vira hula releza hula. No. Ekaramba temu direct. Bo ingine pata ijua. Kabati za retar. Hayuzo ya wori saramba ze witi. Fundi. Timizize mbili ilirujo kale wori timizize disi. Maudu. Inshallah kamugareha na mo maudu merkredi. Rajari fangeze disi ten. Madama karna ujua rezambe zove wakatu dima. Disi ya ukabu izo nongo zende barabara. Disa ndisi. Uwi. Zende nongo kazja kana retar. Watukufu. Ababa saramba ye witi. Shats kada umbia nuka Jabir hazamba. Ya ababa sanga njine bahati yo nyonsi pia. Deja nga njine bahati yo. Haina mru yabo ngeine bahati. Takbir. Nambi takbir. Takbir. Allahu akbar. Dweme. Dweme merkredi. Aya. E shansi tiyo. Ngabu wandu wenjwa kodo nambiyo, kabu fuyeduwa rinika ila ija kabuli. Wallahi ngabu wandu wenjwa kodo nambiyazo. Kabu fuyeduwa rinika ruombe ila riwombo, mashallah. Ngabu wandu wenjwa kodo nambiyazo barizo. Bofu ngabu duwa fulani taila waparito wa tenderi fanya mina mrumme. Wenjwa kodo nambiyo, wallahi nazi. Wenjwa kodo nambiyo, kabu fu yeduwa parito wa ila ija mafaka. Sura fulani waparito wa aso. Wenjwa kodo nambiyo. Ukazeduwa razito wa rawanika nizoramba mrende afanya ombe. Wenjwa kuna bekabofu haye duwa ila tirumia. Wallahi kuna kuna bekabofu. Tikarma stuye so grav grav teshela duwa tiyo. Rirumia yabu alhamdulillahi toja kabuli. Wenjwa kuna mbezi nongwezi. Gamisuru kanyonti pia mlo yabu. Haina mri ya mungu josubutia nambie. Yambie wii. Uka ngwesheleye uka haparo karma nongo za kanziro. Haisheleye duwa raparo itowa. Haishele ya sura ya Qur'ani revumbu wa kamru iso marmarongo fulani. Au heshele ya duwa fulani. Ngujo heshele ukaha paru ifanya. Mnyezi mga mnika kabuli. Eni mdulu yawa ya za paru muhunda. Ngujo utapeshe. Shukure mnyezi mga. Ukabufu nga mweshele. Ukabufu ndi itiparu swali rakambili za haja. Wamba ukamru swali rakambili jau jau. Tizifanya ni alhamdulillah. Aubufu ndi paru rambia ukamraso sejidani. Mrambi la ilahi lanta subhana kani kutualimin. Wambedu wa yumre repete repete jau. Aubufu ndi uparotoa ya wali ya niamati. Na watika darima mahala wakaduri. Alafu tendeze ndo alhamdulillah. Aubufu ndi wale uparotoa duatio. Hamba mra rengetoa hasura tuto hamra some tisomo. Aubufu ndi ukautoa zisura zilati somo mwono shanjima. Au hoda honiri wono shanjima. Nrongo fulani.
fulani rifanye dua ile waritole habo fudu porambi rifanye dua fulano dahoni ila ukamraswali mtume mrafenjao mriafenjao mraja nistighfaru rifanya ho dahoni na bori wono rongoza changement wenji wakuna biaso wallahi lazim wenji wenji aizo watukufu wa khairi wa imani Mwenyezi Mungu na rinike za khairi Mwenyezi Mungu na rinike baraka bismillahirrahmanirrahim bismillah abasa ndi numero combien ngarinji yao o harimwa ye ndini watukufu ngarinji yao harimwa e numero 9 sarambe wit bofundi ngarinji yao numero 9 ribezer timis bof maudu mardi maudu timerkred ya bobese womru utsimwe mashaitso yujamba maudu mardi womru utsimwe mashaitso wala tsekase ganzu mji prepare maudu mardi mji mfanye doyo bof maudu mardi yambia maudu mardi leo mardi imaharibika yaja wala usiku muslimu wala usiku hisa usilamu yoke dwandi saminui leo mardi sara ndi samardi yeshizungu wandi saminui mbatu jonta mba huma ntafi juba nufundi wamba leo leo mardi besehom liyo maharibika yaja ikamjesha wanru waka wadhina basa imashini wya wadhina maharibi basibanu yanu hamba de masihu ya hemardi balonga simardi ya wole wumbu kuji programme ya duwa ya jafange mercredi mtuja fikiri kabanu mratu jobeza tafijibofu wabilwe duwa yu mru soma za duwa ibaina bismillah randaba yu mero nofu shaleza menu yutir jobeza artimizi bismillah bismillah sarumwele zani ngabi rimwele zani ze kombie rimwele zani ze witi abanga releza umbili basi eritimizi ze dis maulu jereleze ze dis bismillah haya ya numero 8 esartimis de mercredi maudu mercredi ukaleo deja mardi saij lendi saihisa lendi yu esayenzayo bo maharibe kanwa wadhini si uswa li taraweha na bala rakar jafunga tumwa uka ila taraweha ya maudu na mdwele wandu ikahambilwa leila tuljumwa de masiku ya hejuma bala rahe jumwa kejada shaa e masiku ya hejwedi bala rsarinjie jumwa razudu maharibe ayuzo leo mardi ili mprepare, ili maudu merkredi, mje mfanye duwa, ija kabuli, buwa toku futu, fikiri, mda tujo nshanga za abu, ataficho, buwa fundi, no, mardi leo, oka leo deje mardi aja. Fundi, le zembili za baki. Haya, ngari mnikau ni zembili, ili ze disi, jere le ze maudu. Na izongizo muhimu, ze nyakati zinu zonzi pia zove mrazi juu. Yado profite chance, mda tifanyi mza. Lazima ujue ze uri zinu zove, uzi juwe. Rahane jatimi zize mbili za baki. Ni mwambie ni surprise. Dai surprise. Ramba wafubeza wate surprise. Mwanzo mjani takbir. Bani mihanza mdoja na takbir. Mbele ham takbir. Mwanzo mjani takbir. Rahane jamba zembili na mjani takbir. Dai. Rimwambie ni ukangari hulao lokali kalist. Madrasa ya fundi Fatima ya somesao yao. Ya mwishie lungo yora nzingeni zize mbili. Na mbe takbir. Ye mwenye lokali, habangu huzo 15,000 euro. Habangu huzo 15,000 euro. Rifanya 40 witwer. Simwambia ni zensumbili za vira. Rihunru kombie. 8,000 euro. Na zesa za kazatolo ze kodi zende za rengo. Yo, mbabiyo. Yo, 12,000 euro. Simwambia rikabu yo 12,000 rini. Arma 40 witwer. 12,000 euro. Ye mwenye lokali hende hambiwa hamba nguhezo ye pre bala fikira nro kwa na hunre mapesa na we lokali yontinti wanazoni wasoma yontinti hamba ngwa nzo heze mapesa tena wasuli nrongo za 30 na 20,000 na yontinti bahi mnyezi mgu hato wa mroa jimara abu mroaji ulona lokali bole ku ijo utosho wanazioni nane ze mahafali za huwa na zona duja we soma wa dadaha we hija nuwa baba we hija we shilo wa nao wa soma lokali bole nku watoro hamru direct kalisti hiho akote ya babu tse nando buhari hatoro hamba e ula hamba ye lokali ya nguhezo rangate na hamba nguhezo abu ya unaima pesa li hamba na mje shaya hangu inubo le inunku hamba inunga mhuzo 30,000 nguhuzo kumbie 30,000 euro basinga mjua haba nguzo 30,000 euro. Yonku, bole. Rende rafanya ze kontra. Basini mwambie, jana. Uhonra lewo yinu. Ntuamba lundi, mardi, ukai mardi saija. Jana, uhonra lewo. Ranzi uwe ya nyumeni yonku yu haba na mjumrenge yinu mhule rafanya ze kontra pia.
Dayu nubole juu toshwa na zoni wenja to wadadza hawa ni makoko hawa jadu orifanya zana kuzadini vana. Mhul. Basi hamba 30, basi jana uhonra leo. Ye mapesa ya sanga wala lenga. 25,000 euro. Takbir. Bufambara lenga api. 25,000 euro. Ya wadi mapesa ya tolu wane erdarasa wakati ni zamba wa yanu ya lo surplus cash. Mtu vumbwa kodi ya turengwa. Aumru ya mba ngujo kaweha. No. De mapesa ya liyo avasa. Vasa yino. 25,000 euro. Harimwa 4 jours. Harimwa soa 3 jours. 72 heures. Yino yo hambwa erdarasa. Do watawakali mungu wa amini mungu. Mungu hatso nda have nuwa lokali nku kalesti higo ijuranga wanazio ni dublu no wadadza hao no wababa hao haina za nini wadunji hao pia 30,000 euro bahi mungu hatso rdi ha duble mapesa tena erdarasa watso wardi waya duble direct takubita mba 25,000 yondo wakati unu subhanallahi lazi fundi Nartimizi zenrongombili shina wambi takbir, takbir. Bofu, takbir. Ya waba sangar lindao, uwanraji wamba wanzoa participe. Maudu watasini wone, avaya hedua, haukawe duwa ramba ngarjo hii wamba. Maudu awe jwedi, awe vandredi. Ifatia haja ya huwanrojoka watolea hele zina kula mungu, ramba ngarjo ifage merkredi, ujwedi, uvandredi. Eyawe decision bofundi e decision kamjo irenga maudu direct. E maudu ngarifanyao ende jeudi au ende vendredi nzima hapo. Hayo rahaidu waye jafanywa yaboze ndongo izonga zihisao. Subhanallah. Gaboko dinambia wandu wazibehe moroni. Gaboko dizenda moroni. Na awe mapesa unga jokordi ya kausiwa maudu tena awe merkredi yende kalisti Marseille. Zabarindri. Esheleta bada mzibehe moroni imana hunu deja wasa wabloke hao wenji. Wende wa blokea. Deja funda sale, me wangu to sa hula wala si hula wala rendeji. Yama pesa manji, 25,000. Deja wala wa blokea wa monogram, wala blokea wa western. Deja wana wa blokea wa blokea wa funda le miwaze telefoni. Walebewa. Ngabu wa ndona mbiyo kana mbehe kodi za sa moroni. Zimarindi, ikangabu manki wa puza kajatimu. Yabu moroni mito wambia na mwende harimwa luka fulani. Yokena uposi wa iyo. Mito wambi walo moroni ukaze kodi za jaiho. Izo za kalist na mwende hari mwaduka fulani moroni. Mwende mwanike mwingile duka yavo. Base mwananyange Marseille. Sito ndararenge hoduka nika heye monta iyo. Yoke tuanza mroposi. Wala mwene gramu bloke, wala westerninyo bloke. Dutu enda wala majenini. Wala ungonzo usheshi ndo shambwani. Gavo duka yavo. Dutu enda wanike mzadze ulo yavo. Vaheya parele duka ililo Faransa. Wanruwa rekipere. Yode namna na facilita vasa. Hauka deja wanruwa sawa suli yao. Deja wanruwa sawa alemewa. Deja huhea nosiha. Wala inda renge hula renge hula. Deja wanruwa blokwa blokewa. Hayuzo alhamdulillah. Waba sangari fanyao. Bade ulo Marseille. Yamba mkwa nzoende ya mnike. Yokarna uziya. Mrulo Marseille. Ya bofundi tinikandu numero telefona tatilemia. Mrulo Marseille wanzoende surplasaba. Hende ya mnike sebo. Shamru wanzoa posi. No. Abasa mruanza posa mjuambia na miyabehe moroni ili maudu watasi. Waya rengi haraka vitfe ili ndini hohonre merkredi wabeze tena. Hohonre merkredi wabeze wayabe. Ayuzo ya maudu da bonjoto we decision yedu wangejoke merkredi aunde jeda de vendredi. Dutukaze ntunaru yuzo yedu wangejoka. Ayuzo maudu amjoto waye decision. Muka yedu wa ngiyo merkredi aungiyo jedi. Ezo na watukufu wa kheri yudi namna njokofanya. Na nimwambia zilongo mbili tikazani mwambie nizilongo hizo kwa inshallah yu uzadi wa kheri tikazani mjulizeni za habari hizo yawe lokali ya nyumeni nkuyo ngehulo wa 30,000 euro. Yawa semru jo kanza participar mwe duara haya tunjia ikange Marseille amjomwambia yende ya nikifundi. Sheka kati Marseille mjomwambia posi moroni watanganye ilini uzise ewa puza ralinga. 5,000 bofundi deza puza. Yawa maudu wa mjuangalia. Yewa sawa hundu mbabite na wahenda na yuzu ya 5,000 je subhanallah 4 jour 3 jour 25,000 Allahu akbar fundi na beze rongo mbili ristowe fatia rahane jamba zambilizo mamjoni samihi mna rongo mtiti na nzoni mwambia ni sekre
da mwe je secret bo fambie secret na secret mtit ngamjua mna secret nzoma biene ngamjua ukana itsongeze jirani watu jirani wo jirani watu maore boko yambo mahashimia yo hiro mahashimia wo jirani basara mbiyo hajoda hone habeza bala envelope ambufu sisa eroza kamili zambeza bari wakotwa sisa vichu hamba ye listi ya huwa ndu watu mapesa ala pia ye 95% wangazija je hamba ye 95 wangazija Grand Comore samba mimi fundi omwando ni tsido vumbuwa wanroda mba fundi banu mguri yengwa si wangazija tsido ambe wa maore wungu watu yao homi sirini ze madrasa ze jawa maore tsido wa vumbuwa haku fichu lafunga buwa mba besi banu fundi ngungu katsuri vumbuwa anrongu sufuwa maore jawa banu si wangazija no wala tsikahanza mlamwe tsikahanza mwelewe tsikahanza wangazija mwelewe ukaze malizo mlonizo mzirumiyao harimwaze mnyikumbi, mrumiyao harimwaze majaliko, neze mashuhuli, neze vakansi. Zonga mjo huzi suwa hoswani mwa mnyezi mngu. Tsikahanza mwelewe ni ili mlamuhe. Limane na tukaudu mfumbu wa ni hakuna, udambe wa maore, wafanya ungo towao. Ili mlamuhe. Wakamihanza mwanamme ya keo ari ya lamuhe. Mwanamshe ulo na ari ya lamuhe. Ya tukubalashi ndoa. Bahibale lili na kutahani mlamweni. Basaba msamlamuha mlamuha tena msubuti mlamuha bo wadzadze bo wababa bo mashababi nga watawanaume tuwanashe basa tawanaume mashababi wanipara wako participe 95% harima 25,000 basi ya bo ze 23,000 ze 23,000 au ze 22,000 zitolwa ni wangazija. Sabarindi, wasawa lamha. Wasawa ile wayedini. Wanu wakana mapesa sha kwa jaka ujua. Kwa jaka uhundra mru ya walamua. Kwa kupara mtu ya watu ya kuraj. Waka ulamu ujibiwa. Na mahumbi ya maele. Na nyikumbi. Na pleziri. Na wangamiza mapesa. Na mswalata. Shaba hafundi haja haweshele ziza. Ukano tijau. Na mrumie. Mhule mbahindu mle. Mlibeza nyumba, mrumie tena nezadini. Aba hawala mha. Ikarishia matria ninga zendo mahala, maore habeha, gamtsona wararu wangazijaba uwabeha. Maore habeha, mtsona wangazijata uwadungu. Lewo yinu, ze matriali za hajambu, za homsiri wa hajambu zisa zende leo. Ngabokodi zenda moroni, tuambia na munjilie. Esheleru linde Marseille, eini zjoka ulawana. Basi tuambia na mrenge mbabi yabo, mbeze mbehe ze materiali za homsiri wa hajambu. Lewo yinu, wende mtsanga, wende sima, harumu mji wa hajambu. Ze video tsere wazo. Hajambu zende. Basinga mjibiwa. Za keneti, za misihiri, za madrasa, zirewe, wanruwa lua wende wabahizi wawo, wanruwa njamro, mwonele watale jurnali, la kuhuzi wa moroni, la mwawo, la gazeti, wati ya erdarasavu. Yao yao yuma jurnali ofisiali, ta interneti, lo jurnali lika uhuzi wa honziani, gani huzo moroni, watia ze habari hizo pia. Hizo, wanruwa hava, wakusaidi wa hizo pia, hizo, nga mjibiwa uka, msa mlamuha. Yonde mahali na kahanza ni mlamweni. Nga mjibiwa. Masu fikri kama la fundie, kanzari fumbu, wecha wafumbwa wa maore, no. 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 Wala tikahanza ni mlamweni. Tikahanza mlamwe. Tanyi msa mlamuha. So dizo na kahanza mlamuhe. Mjue. Ukaba nungere. Nzori rumie. Shari saidiye ne dini. Risaidiye ne za mungu. Tanyi msa mlamuha. Bismillahi mashallah. Msa mlamuha. Tena msa mlamuha. Ya wangunga mjua tena ukana. Uwa maureba ukwana ulala. Je. Gojo unaba sawatiye shime. Wambeba singa mjua wana ukainura mbilu arishindanu harumwe za dini. Tulia uoneze nungu za dini jujabasa. Wanzua niba ungo jona ungo jula mwa. Wanzua niba wapartisipe wanja harangabo. Shati wenji haku. Wamualingwa. Yaba sanga mwanzo wanzua ni wala mwe. Kamanzo wanzua ni wala mwe. Harima zendongo za sadaka.
za usaidia misihiri, za usaidia yezirewe, za usaidia ze madrasa, za ufanya uwaluwa wali wasaidiwa, kama nzo niwone, ye madzina ya hao, harimaze kodi ziheye. Mwanzo niwone harimaze kodi. Ikatangali ya kodi ndaro zantiko mzimadi, Zainaba, Hadija. Mwanzo niwone dzina la shinzuwa niliheya tena. Niwone dzina la shimwa liliheya tena. Rishindanu harimwe njema, rishindanu harimwe zadini, rishindane o harimwe eza Mungu. Watukufu wa kheri o wakatusa uhisangarizi yao. Mwenyezi Mungu narinikeza kheri. Ramba ngarifumbwa unrongo mbili, lazimani zitimizi. Mwenyezi Mungu narinikeza kheri. Fundi timizize mbili, ntina ujua ni khalifu ya miadi, lazimani timizi ya nwefu nedis. Ya nwefu nedis wakatu wakabuli dua. Shwa. Wasaba le mapesa wabesha ula ulola pitali wambesha ya 3000 shema pesa pia 5000 wanambi okaze 2000 wazizingara ngwalinda ofundi yatowe decision wasawende walibize fakturi za hemwa namsha ula ulumwadi hola pitali wasawende walibi 3000 za kamili wamlibia wanambi okaze 2000 kwa jamnika hukaze fakturi pia zika 3000 euro walibi mratabofu ebanu mrulo faransa ulibiwa we wanato walona vitali ranzinga mahala kwa kumru kaji yeye vitali ya henda. Fatuza mruti na makaratasi. Shele mratu jota batani. Kabofu. Wanato ngamuwa edi medical. Mungu lako fanyo operasi. Mwanamisha ufanyo operasi. Mahala yurisha. Ya remani wadu. Ya hezwaru operasi. Ndo joka ulibi wanendo. Edi medical ndabe joka ulibi ya mru operasi. Na watu mru ulu na nationality. Ndo. Kwa wata komplike. Yaba na mru nangu saidi wala pitali. Yungu nuwa luna ze vitali. Wakuenda arimwa mahala mruge mwadenda milo kajili vye. Na wana mruge na kartu vitali. Mruge mahala milo kajili vye. Ngabu mahala yutu upasi na mahali paseo. Wundu walona. Na watona hata mbastu ya sowani kwa mbeza edi medikali. Shaiyo ketufa yu mahala pia. Ya edi medikali yu tine hini mahala mratija hadalu. Mratija ramba anrabu. Rudu hadalana. Wakema anuma pesa upia mrulo Faransa. Karansu tisi hadalana. Wangarejo Faransa tisi pia ngarejo tisi. Edi medikali yu tine mahala yuko urumishi. Mruju kenda hezo la pitala mbilongu fanyo operasyon. Ungule fanyo operasyon kutina sejuru, kutina astuyasyon, kutina makartase, kutina indrini. Haringa wena edimedikali wana lufa l'operasyon bura. Komwanzi ndap? Komwanzi? Sefra se pafe, banga wakomori wakoma kompilisa. Beba ni mapesa anupia. Iba na mwadu komwanzi. Bwadu ngarancho farata pia ngarajula na ngarajula sabari. Dobe chukana do rengu wano la pitali ndela pitali noru. Yenda do fanyo l'operasyon. Napa katina makartase, katina jau. Shamru hawarae milima ni bahari ya Faransa. Anemra do rengu wafanyo l'operasyon bure baringe Faransa. Kamu hanchi? Ratambe ushi. Angaba nruwa batana, tungamba ushi. Ima namra do Faransa. Ima na watona zi asosiasyon. Dazi. Tijari hadadana wakakarjulu wawo. Satupia, c'est vrai. Watukufu wakiri, ngarifumbu wawo ye numero. Ilirja utimiza basa ndi numero 10 buwa katusa uja. Ilirja ujuha bahari suali magharibi. Basa numero 10 adua uinda ma'u zamzam. Ya numero 10 adua inda shurubi ma'u zamzam. De numero 9 yekamru ngunoma jia zamzamu mrawo mboduwa basa iduwa yuka kaboli. Haini wakatulo na majia zamzamu uyanuawo mrute ndi uwa mboduwa mtumende ya zamba hamba ma'u zamzam. Lima shuriba lahu. Takbir. Allahu akbar. Mtume haba maji ya zamzamu. Haina mba hindu wa yuomba. Wakahinwa. Basi mgungu tsohu kubali ya zedu wa zaho. Mgungu huniko unono. Hakunika bahati. Hakunika maisha mema. Ayuzo watukufu wa khair. Watukufu wa khair. Watukufu wa iman. Watukufu wa jamalifu. Ye numero 9. Mrako kubali wadua, dekanga we na maji ya zamzamu. Bufu, mpaka maka, nati mpaka maka. Yenjime kanga we maka ngo unwarimu ya likaba, yonjime haku ukabuli. Nekanga we madinu msirna mtume ngo unu, yukabuli haku. Sha memu nga we Marseille, nga we Paris, nga we Bordeaux, nga we. Haini mahala uliyo, ika hundu maji ya zamzamu. Ngoyano, mruo mbazedua, balati maji ya Faransa, yala maji ya Lawana, neumindu ya mtume Ibrahima, ne malaika Jibrili ya Rumwa, yala maji ya Baraka, haizo mtume hamba ukana, ma uzamzam, lima shuriba lahu. Haizo yende ni merono yafu, haina mru, yafanye muhimu, ikangono maji ya zamzamu, reka huende duka ni hulu maji, ujoda huende ngoni kwa wana wanwe, ujanga mnuawo, onruto mbaduwa ranzi. Deduwa yoyoka makbul, inshallah ta'ala mratifagimzaha, yeduwa yoyoka makbul,
hiyo yuka makbul. Ya dua hiyo yuka makbul. Tiba hiyo dua hiyo yuka ya makbul. Yuka ya makbul. Ya dua hiyo yuka ya makbul. Aizo ya dua hiyo yuka makbul. Ya kango nomajia zamzam huombo ya dua. Aizo yonde numero nwenfu. Banda abu ngartimizi yu enumero disi. Ili riziye ata maudu rijerambe ze disi. Zabaki ya numero disi. Ikawo ya dua hiyo wakati wa yukubaliwa enumero disi. Da hivi ndedua mbaba au mzadze waombelea we mwana hao edua hiyo makubuli. Au dua ya mrulo hari mwa voyage rawe jawasu ili nga wehonziani edua makubuli. Au dua ya mru ya funga tumu rahema haribie jaja ya fungua edua hiyo makubuli. Izo yonde numero 10. Dua mbaba au mzadze asiombe ya mwanae. Rekangu mwombe yonjema, rekangu mwombe yombi. Wazadze, mtume hamba mtidombe lewa na hanyo duwambi, baya duwa ya mzadze na mbaba yoma kubuli. Na mdoa umbele ya duwa njema. Ayuzo ya numero 10, wakati uko kubali wa duwa. Wasaatu lijaba, do wakati mzadza mru, haumbaba mru, ya jusemi hono, ya umbele yawe mwanahe duwa. Uka mgubarike mwanahangu, mgumnike maisha. Ayuzo wazadze, na mkenzo harumu mswala. Kanzi harumu mkeka, uba uso hokibla. Ujusemi honu, uombelo wanaha kweza kheri. Jivure hari mashambru kenti, uombelo wanaha kudua, baze dua izozo makbuli. Haina dua, uombele mwanaha kwa yo makbuli, na dua mrulo hari mwamsafara, hula pari ngondo Marseille, basonzi yani hula ta ujoka uwasuili, ngawo hari mwetre, ngawo wola gara, mbuto domba dua, be mtu mende ya zamba, dua ya mrulo hari mwavoyaji yo makbuli. Utidharau, hula Marseille ngondo Lyon, ranzo wakati wa roho da honi balango harimwe voyage. Harimwe bisi mru tsodomba zedua, harimwe tre tsodomba zedua, huwa suili tsodomba zedua, ata ujo huwa suili hula wendao. Haini saulo harimwe voyage, basonzi ya ni hula, mtume hamba dua ulmusafir, dua ya mrulo harimwe voyage, ya ziwamba uhonzi ya ni hula, zo mustajab, zo ukubaliwa. Tiba hitena harimwe numero disino, haina mru ikao hafungutumu ya ukubaliwa zeduwa. Zahaye ya ziwomba. Hata mpaka dayabo risari timi zibu watukufu zila nrongo kume ya waribakisha neze kume. Mnyezi Mungu narinike zaher, Mnyezi Mungu narinike bahati njema, Mnyezi Mungu narinike maisha mema, Mnyezi Mungu narinike unono, Mnyezi Mungu narinike bahati njema, Mnyezi Mungu narinike zaheri. Hata mpaka dayabo ngarjoho na na maudu uharimwa zedisi. Zabaki, inshallah utala ngaromba Mnyezi Mungu maudu hiyo ava ya ujedu warjoko fanye merkredawe jedir joko wifanya. Ngarombo Mnyezi Mungu maudu ze 30 mili zo zitimu. Inshallah utala ngarombo Mnyezi Mungu uka deja 25 mili ze 5 mili zo ngamjuo kana. Ngabo wajo upara leo walo Marseille wajo henda iho direkti wanipare wambenga rendao hauka watu wanipara. Tiba so wanruwa sawa henda iho pia bofebanu ujuwaje kwa wangazi jando wenji kotelewa ya listi. Nezirongo za hoa nruwanza wa mbele wa zedua. Tserewe listi tangalatu nruwa ngazija. Do wenji. 95% wangazija. Subhanallah tangalia. Tsunru 5% wa maore. Alhamdulillah mguna wa bariki wa maore. Wa ujitoli ya ranguhale wa maore. Mashallah ranguhale miungu wa vumbua miungu wa suifu nje mazinja wa kuzifanya. Shale wo lazima ni wa vumbua ngazija. Ka harima listi na yuona. Harima ze 25 mili hizo za tolo. Basu harima ya mapesa ya weme nje 95% tangalia madzina na niki wa nifundi. No wanru watowa, ukala zima fundi yo nambia, fulanaja na sodaka vanu, ngonzodu wa fulani, fulanaja na sodaka vanu, ngena mnamu wana ulumu wade, yatilo harumwe duwa, fulanaja, iba ngundo registre, aizo, ya wede mana nakaujua, ze listi na nikiwa pia, watowe mapesa pia, no wabeha ze kodi, no wabeha direkti, pia tinikiwa, aizo tijibiwa, tijibiwa, wona wanoko wangazija, wandiso la muha, hanrongo zadini, wajitoleye, waelamuhe, waelewe uka duniani hunu ngarevirao, shati msajajwa mapesa bure na mashuhuli bahi, shangarjo huzi suha hosoni mwa Mungu, Mnyezi Mungu naranjeze imani, yari nikeza khair, Rabbana atina fi dunia hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina athaba nar, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu al-alim, watuba alayna ya maulana innaka anta tawabu al-rahim, Allahumma aghfir lana dhunubana qillaha wa jillaha, saghiraha wa kabiraha, Allahumma ya muyassira kulla asir, wa ya jabira kulla kasir, wa ya sahiba kulla farid, wa ya muunisa kulla wahid, wa ya muqawiyya kulla daif, wa ya amana min kulli mukhif. Aizonga mtoso, vangu, sonti pia na ritose, mzadze hamandu uo, ye jesti ya ifanya,
ya ukahenda unruze liste uwenji wangazi jawa towa menji na umru mzadi tamba uwa jirani vwazambo mahashimia basaba la mbiyo biyo haja yisaba rindi nga mtango tsa inu nipe kwa madrasa basa urende sisa ya romene duna to urende tundu wangazi jawa wenji no wama urena rinjie haramwe dini batu basi uyanze dini naritie mzadi wata mihanza rongo nje majisu masha sebiye la umru mzadi ulona hari na haiba ya dini mashallah sebiye wadzadze mihanza wadzadze keliyo mihanza wadzadze keliyo wala ingabo wenji na wenji ngabo watoa 5 euro za kamili wadzadze wangazije watoa 5 euro wenji wangazije wanji watoa 5 euro za kamili subhanallah ngabo watoa 2 watoa 3 ngabo watoa 6 haina mtu ngabo watoa haina mtu tembe yashinde ngabo watoa alhamdulillah jitihadi ndongo za khair za baraka rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima katira walhamdulillahi rabbil alamin yazmuna rajulil kaunt wa khairu saidia rekame njinga sinar saidie rekamba viti tibeshwa diero vero mbatsi wone haya memu sankie ruti wone haya saidie ndongo za dini au kama Mwenyezi Mungu joka kutina shahufanye jitihadi uonese ukawe hanze dini ya Mungu na usaidia zinongo za dini rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira walhamdulillahi rabbil alamin na runane maudu harimwa ze plus 10 le wore vumbu wa DC ribakshane ze DC wassalamu alaikum.